So hii mambo ya kupea wasee unrealistic expectations, ati una show up kwa prep uko na striated glutes. Glutes zinakaa ngumi hivi mzee. Noma. Mbona mbona wasee una training ya wana hiyo glutes iko striated? Mbona? Mm. Eh. Na mbona maybe competitor fulani mwenye una training pia yeye akona glutes striated na bado pia yeye ana claim akona ati. Labda wanasema ni fake nut, ndio uko na fake nut na pia wewe umemfunza kuwa fake nut ya. Ama ni superior genetics. Superior genetics kwani hawa pekee ndio waliumbwa? Ndauliza kama Hanif. Yeah. Hanif uliza. Kwani yeye pekee ndiye aliumbwa akaumbika? Yeah. Hiyo ndio wanauliza. Unaona? Noma. Hanif anawajua wote ma fake nuts. Yeah. Eh. So industry yetu iko na fake nuts wengi sana. The easiest way to spot a fake nut is a guy who makes so much noise yeah. about steroids yeah. unnecessarily. Yeah. Like for instance, uko nati. Yeah. Jai kuona ukishughulika ati yo unaambia watu mnatumia steroids. Yeah. Ndio maana nikikuja kutrain na nyinyi to shoot content mnaniweza. But those guys who make noise about steroids, mnawajua tu. Yeah. Eh, wale watu wako yapi about steroids. Yeah. Au ndio fake nut. Au ndio wanatumia lakini wanakuja kuambia kuna natural. Yeah. They are not. Hata wajauliza story ya gear wanakuja kuambia wasee home school steroids. Yeah. Nitawafanya mkue na sijui mbondogo, yeah. makende tukue tudogo. It's okay. Yeah. Peanuts. Makende zinatoshana peanuts size hivi. Yeah. But ni sawa. That's for a season. Yeah. Nazia mshanga. Kama sahi nakula HCG. Yeah. And Clomifin. By Friday, makende zitakuwa zimejaa kwa skrota. Niyo ni kitu kidogo. Yeah. Guya na kuintroduce kwa audience yake. Una muintroduce kwa audience yako. Muna grow. Ina grow engagement kwa post yako. Brands pale zinaanza kuona. Wait a minute. Umzito manzi yako na engagement. Wacha tumbrusha kaka product. Richa yake kwa hivi. So wewe uko na endorsement. Wewe unapush uko sijui supplement gani. Guya ndo ule ana push sijui viatu gani. Rich ndo bro, hata mkisema mpatane mahali mkuleka nyama, nyinyi wote mko fit. Ni kweli. Lakini sasa ana pull ni nyaki. Exactly. Lakini sasa mkikaa ngumu, mimi siwezi fanya na Anto ati Anto atanifinya. So sasa hiyo manzi itaniaibisha. Ah, ina. So wewe bro unabaki pale na engagement ya 3 comments. Guya naye anabaki pale na zake 2 too polite. Eh. Nyinyi wote mmesota bro. Hakuna mahali mnaenda. Eh, ni aje machamp. I hope manzi mko fiti. Yeah, so niko na mzee mzima hapa Anto. Tunataka kupiga shughuli moja amazing of course kama kawaida yeah eh na hii ni kitu yenye tutakuwa tunaifanya from time to time at least kama weekly bana wazito wamekuwa ki demand pale manze tuwalete content so tume decide tutakuwa tunapiga podcast yeah of course fitness related pale tunapiga gumzo juu ya vitu kama game ma athletes wa Kenya ma athletes wa majuu so anything tu yenye ina revolve around fitness yeah eh, so anto manze gotea wazito kwanza before tuanze yeah we promised we have kept the promise yeah hii inaitwa the bench. Yeah. Eh, hapa ndio tutakuwa tunapiga shughuli yetu hapa hivi. Kabisa. Kwa sababu sawa nyinyi mafans mnapenda kutusikiza and sisi lazima tu deliver. Kuje tuwaletee what ile content tunapenda sana. Yeah. And that's why we are here. Yeah. So thank you so much for tuning in. Gumzo yanze kabisa bro. Boom. Yeah, unajua manzi ya kuja kuwa na content ya like kama podcast za fitness yeah eh, so na feel kuna vitu mob sana zenye tunaweza ongelea so anto tukianza kwanza naweza nataka kujua manze ulionaje kamukunji bro hii game yenye imeisha kamukunji ni game yenye imekuwa recent ndio the latest yenye ili happen mm-hmm. So naweza nataka kujua bro according to you uliona game ilikuwaje pande ya of course bodybuilding na strongman. Okay, first of all great to the whole yeah, show vile the whole show vile ilikuwa so one thing mi bonga na Bruce. Yeah. Bruce ni I think one of the organizers yeah. Kwa Chris. Yeah. Na Bruce he's a cool guy atakuja kwa DMs muonge. Mbia Anto nataka uunde kitu fulani. Yasema hivi na hivi. Yeah. Thank the organizers and everything. Anafanya kazi safi. And unajua as usual. Yeah. Mimi nitafanya hivyo because niko na hii reach na kuna watu wanatusikiza. Kweli. And then really songe. Yeah. Really, I think really akamkunji ilifika kitu 10k views yeah, yeah, around yeah. Hapo hivi. Yeah. But now the problem is hii kamukunji ya hiyo 7th edition mimi napenda kuwa honest yeah nikirate nikikonsider zile kamukunji zingine yeah even when they were getting started ile time walikuwa napigia kwa YMCA huko Jogoro yeah. Huko hivi yeah hii kamukunji ya this time naweza nyanganya max kidogo yeah napenda kuwa honest yeah eh out of 10 same hizo kamukunji zingine even the one that performed best maybe you could give it an 8 out of 10 but this one I could give it a cool 5 out of 10. Yeah. And I'm being generous, man. Yeah. Yes. The event was okay. The event was okay because it really happened. And asante sana to the organizers for always bringing your competition. Na we thank them. Na thank Chris sana na wase wengine wenye wanashikananga nao. Yeah. All the sponsors. Na it's a good thing. Sababu hatuna competition mingi. Ni kweli, bro. Sasa tuko na hizo mbili. Yeah, yeah, yeah. Cuts na Rupers. Ni kweli. Ndio? Yeah. Eh, so... this time
I guess ni vile ilikuja time after floods. Yeah. So grau haikuwa fiti. Yeah. And then makosa ingine ilifanyika ni kufanya strongman na bodybuilding the same day. Yeah. That should never happen. Yeah. Ever again. Kuna moja ita, kuna moja pita. Ama zote zikae tu last time. Yeah. Juu bodybuilding, it was very rushed. Yeah. Ilirashiwa. Hata strongman bro. Sasa unajua normal. Strongman, hata siwezi kuambia hata kuhusu strongman. Juu strongman ilikuwa inakaa ni kama nini. Unaona vile wasa UFC wanapigananga kuna ile octagon main pale. Ama behind the scenes. Kabraul kanatokea pale kwa mafans. Yeah. Strongman ilikuwa inakaa hivyo. Strongman ilikuwa inakaa ni kama Kabraul kametokea tu pale kwa mafans tu wana mahooligan tu wanapiga kelele huko hivi. Yeah. Haiko kwa front end kabisa. Yeah. Inakaa tu kama by the way. Eh? Grao matope hata event yenyewe watu walikuwa wateleza wakivuruta bro uwezi teleza ukivuruta hizo makilo bana yeah ni noma ni noma sana ni risk unaona yeah strongman ikakanseliwa strongman unajua bro hakukua na athletes bro wase hawaku register hakukua na novice ilikuwa tu I think athlete wawili open hata hakukua hata kuna demand register hapo wangangane bana kwani tunataka kuona ule mwanamke anavuruta deadlift mzito pia yeah eh waeke hapo as long as they show up unaona yeah. My friend unaona competitors that show up. Yeah. You as the organizer pia unafaa kuli show up kitambo. Ni kweli. Eh, si wakuja ati. Bro, unaonanga vile compare hii prep mazeebu. Prep yaanza alafu show ikanzuliwe. Eh, manzee ni. Amepata injury kama vile nikoka alipata injury. Sasa unajua. Oh, right before the game. Au acha hivyo. Hiyo hata ndio ilikuwa concern yangu cause kuna wasa walikuwa wameleta demo ya novice. Wamemprep manzee ndio show yake ya kwanza. Alafu manzee ikakanzuliwa. Ebu imagine. So hata mimi nilikuwa nasema hata wangewaacha ngoja. Ebu ile siku yenye ulikuwa unaenda kutolewa uvajo. Yeah. Unaenda kupiga shughuli yako akawanza. My friend. Unaona? Ile siku ulipiga shughuli yako akawanza. Noma. Eh? Alafu hiyo siku mbao ikataka kusimama. Eh bro ni bala. Injini ikataka kugroom. Hiyo ni makosa kubwa bro. Unaona? Hiyo ni ngori yani. Makosa, makosa juu ya makosa bro. Hiyo ni noma. Eh. Hiyo yani manzee na so hiyo dem. Ode ma novice tunaweza pole sana kwa wake. Yeah. Tamwambia tu aende afanye take 2. Yeah. Eh. Juu manze pia ni kitu cha kawaida. As long as you show up, unaona? Yeah. Kuna kitu inaitwa luck. Wasa ufikiria tu luck ni kitu inatokanga out of nowhere. Kweli. Ati inakupata tu. Yeah. But inakuanga ni preparation inapatana na opportunity. Manze hapo ndo mali. People call luck. Hapo manze na. Anasema ni cool kuwa lucky bana ulipata sijui contract ya kushoot video za sijui za NPC za Africa. Manze. Wewe ndio content creator huku hivi sawa makamera unatembea na zinaitangwa Red Doctor Bahama zinaitangwa. Manze. Ni kwako lucky mzee anafanya nini lakini waangalii content na shoot na simu hapa ulikuwa na shoot content la kabambe huko hivi. Mzee umengangana bro ni ngori bro ni ngori. So you athletes wame show up then una cancel event yao kwa sababu ni wachache. Yeah. It's not really worth it. It's not a very good thing. Yeah. It's not very motivating. Yeah. Unaona? Yeah. It's not a very good thing. Yeah. So hii kama kunjia juzi 7th edition iko na makosa mingi kuliko props man. Yeah. Eh, mimi unajua mimi na feel. Iko na cons mingi kuliko pros. Na unajua hizo vitu lazima tuziseme bro. Yeah. Eh. Ndio at least ni feedback. By the way, organizers wachukulie kama ni bullying ama sijui ni antao tu anaongea. Yeah. Chukulie kama feedback. Yeah. Go improve yourself, man. Yeah. Make some improvements. Unaona? Yeah. Hata mimi mliniambia niko na bicep. Kwanza niliambia bicep yangu inakaa wellness. Ana atazanga wellness mulibo ama. Lakini wazito waacha hizo baya. Bana waliambia vibaya. Bro yani wewe wakikusetika bikini unaweza ingia kwa terrorize. Na hii trap bro utaingia wellness kweli bana. Eh? Kwa sababu wanafanya bicep na tricep kila siku bana. Ndio kukaa wellness. At least kaya ya nini? Wazito hawana discipline bana. Wanaambia champ mwanzo ati anafai wellness. Mimi kipata feedback by the way siwekangi kwa roho. Na hivyo ndo inafaa. Unaona? Hivyo ndo inafaa. Feedback unaiweka hapa una perform strategy una revolve unaona? Kweli. So baadaye after event niliongea na Bruce. Nikamwambia Bruce, uliniambia nitoe video, ni thank the organizers, ndio wamekuwa kufanya kazi safi. And then event ikakuja ikakuwa subpar as in you have done better events. Mm. Eh, you have done better events. Unaona? Yeah. Mazi nilikuwa nazunguka huko hivi, acha nikwambie, niliingia kama kunji hivi. Kwenye nilienda kukaa hivi nilikaa hivi kama punda inasimama anga same place kunzima mzee. Bro unajua punda ikisimama hivi place siku hivi. Yeah. Hata tuseme tu punda uisimamisha hivi utapata footsteps hivi kama farasi. Punda inasimama anga the whole night hapo hata ifumba. Eh ilikaa hivyo. Matope iko kila mahali mna wade through ma paddles kwa za maji. Yeah. Strongman hapa hivi walikuwa na wanangengana na matope. Alafu strongman ilikuwa imewekewa steady katepi hivi kakuonyeshana ati hii ni area strongman. Yeah. Bro wasa wanasukuma ma 350 kgs huko hata safety mazee inakaa tu hivi tu. Yeah. It was not the very best. Yeah. They have done better. That's kweli, what I'm saying. Kweli true. And they could take this as feedback yeah. And they do better. And I know these sentiments zangu zinakuwa shared na almost
9 out of 10 people wenye walienda huko hiyo. Na huyu mmoja mwenye haagree, huyo ni huyo na anafanya kazi inaitwa dick riding. Unajua noma ndio ilikuwa. Mimi tu pande yangu kitu yenye naweza sema hii. I feel like unajua of course msia kiorganize event, labda kuna challenges zenye msia anapitia zenye hatuwezi kuwa tunajua. Kuna mangori 1 2 3 lakini tu bila umesema Kamukunji bro ni jina kubwa sana. Sasa hii jina kubwa. Hiyo ni imelea machampu wengi sana. Kumbuka wase wote bro. Kina mpaka kina Shafi bro. Ah wase wote yani imetoa machampu ya Kamukunji. So the first thing next year, kitu ya kwanza tu yenye inafaa kurekebishwa ni location bro. Yaani mimi hata na feel Kamukunji ime outgrow hiyo location. Unaona? Yaani haifai kuwa hapo. Hiyo ni factor nyingine eh. Unaona? Haifai kuwa hapo. By the way, wasa Kamukunji wanafaa consider. Haifai kuwa hapo bro. Unajua niko as time goes, mtu grow kweli. Unaona? Yeah. Na ukigrow na outgrow tu tabia nyingine funny funny hivyo unaona? Yeah. Ukiangalia tabia zako zenye uko nazo saa hizi zenye ulikuwa nazo sometime. Ni kweli bro, ni kweli, ni kweli. So that's one thing. Ni kama organizers wa Kamukunji hawatai ku acknowledge. Yeah. Wamegrow sana. Brand kubwa. Na wako na potential to even go higher. Sana sana bro. Lakini kuna tutabia hawataki kuachaacha hivi. Yeah, yeah, yeah. Unaona? Yeah. Twende Rupas kidogo. Yeah. Wamekuja Nairobi. Kweli. Mwasa alipost reel hapo hivi. Yeah. Akauliza wasee mnataka tufanye locations gani? Akapewa say locations juu sita. Yeah. Kina Sarit, juu Uhuru Gardens, wale mzee Garden City. Mzee Garden City. Hizo venues zenye Rupas wamepeana. You look at them. They're like, even the poorest venue, mina za advice watu waka Mkunji waendo waangalie hivi. Yeah. Ile venue wenye, kama hizo zenye Rupas walitoa, waangalie even the poorest venue, waendo wapeleke event yao hapo hivi. Yeah. At least watakuwa wametoka wa MCA, wamepanda juu kidogo. Yeah. Naona? Yeah. As in, venue mazi. Venue. Wanaweza pia na argument bro ya sponsorship. Unajua Rupas bro ni wazito, but I feel, unajua I'd rather bro, ulipie venue 100k. Kwa sababu unajua hata Nyayo hata ile handball court. Yeah. Ukitaka kuihaya per day unalipia around 92,000. Tuseme tu roughly tuseme ipatie 100k. Yeah. Unaona? Na najua hivyo cause niko na wase wenye najua make up event na nini na wamelipa hiyo do. So I feel venue kama hiyo, hiyo ni place yenye hata kukinyesha bro. Bado shughuli itaendelee. Ju sasa unaona kitu kama ile York bro ama ile nini? Ile sandbag kubeba. Yeah. York bro ukiekelewa York ya 300 hapa hivi. Alafu mguu ingie hivi kidogo kwa matope. Pale ankle bro, lower back. So I feel the greatest investment inafaa kwa pa location. Location yenye ina take care of the athletes? Yeah. Na bado ina take care of mafans. Alafu sasa unajua mafans pia unapata, unaweza regulate pia mafans vile. Unaona kama ile ngori ilitokea Kenya Strongest. Ile wamalo akinyemenya na pale mina fans walikuwa wanakuja karibu sana. This time walijaribu waliweka hiyo tape mafans bado mafans walikuwa wanaingia. Yani nafaa kuwa na organization fulani yenye. I feel location ikiwa best. Hata itakuwa you know the reason why mafans huingia ndani ya penye performance inafanywa. Yeah. Ni juu hawaoni poa. Kweli. Sasa ndio nakwambia. So if strongman tuseme ingefanywa mahali penye kanakaka stadium hivi. Unaona ngeli wa MCA huko Jogoro. Naikumbuka kwa sababu that was the first Kamukunji event nilienda kuparticipate. Yeah. Na hiyo event it was a funny thing. Sikuwa nime prep. Yeah. Nilikuwa na ati yuko nakula mangawashe yuko na creatine kafala. Yeah. Lakini nilikuwa tuna physic fit. Yeah. Juu pale nilikuwa nafanya ma workout daily ma perform hizo ma nini naruka ruka nafanya boxing pia napiga ma cardio vile inafaa. Yeah. So tukafanya tuka prep hivi tu. So nilikuwa nimeenda tu Kamukunji hivi tume walk in naambiwa heavyweight wamekuwa tu wasa ngapi? Yeah. Wasa watatu. Na hata wamesha qualify wote, ile judging ya kwanza pre-judging. Yeah. Then waenda wa judge wote. Alafu nikaambia kuna msee mnono, mwenye hata yenyewe nikikuangalia tu vile unakaa hivi utampiga. So mimi nikatafuta Chris. Kaambia Chris, nimechelewa kuja event, nilikuwa nafaa kucheza heavyweight. Yeah. Na nimeambiwa heavyweight hawajafanywa pre-judging juu. Wako watatu tu wame qualify tu. Wamepanda tu stage waka qualify wote kwenda finals. Yeah. Chris akaniambia ni sawa. Akaniambia ulikuwa umelipa nini? Nikamwambia nilikuwa nishalipa. Yeah. So akaniambia fanya hivi, enda upimwe kilo, lazima ukue, was it 90 plus 1? Yeah. Hey, kuenda kupima kilo mzee, ilikuwa kilo 89.9. Bala. Ilikuwa kosa na 0.1. Umekosa manze tu gram hapo. Ilikuwa kagram bana. Ikana akaambia mzito, wacha niya nikunywe maji. Yeah. Nikuja ni panda huku juu. Yeah. Lakini saa kurudi nikapata hiyo ratiri ya kupima sasa imeenda. Juu nilikuwa nakunywa maji lita nusu tu. Yeah, ilikuwa hapo ndafika 90. Yeah. So anyway, sikuweza kuparticipate Kamukunji. Yeah. Na I guess that would have been my performance yenye ningefanya kwa Kamukunji. Yeah. Sijai participate Kamukunji. Yeah. And it's a big event.
I will probably want to participate in there. Ni game kubwa. Ni game kubwa, but they have to make it, has to be lucrative enough. Yeah. For our athletes wenye not necessarily that tuna spend pesa mingi ku prep, si wenye tunakula steroids. Yeah. We do. Yeah. Kweli? Yeah. Prep ya steroids you take kama cycle ya ku prep tu ya kukata itakuwa ni 100k. Yeah. Hiyo peke yake tu. Yeah. Eh. Hiyo ni gear peke yake. Kata hiyo ndio bado hujaweka food. Steroids. Ongeza food, ongeza nini? Yeah. Na supplement kila kitu kama ya Richie, consider food na kila kitu ni kangiri miangapi 200 bro 200 mimi naweza kuambia juu najua budget ya Richie anatumia yeah. Steroids ilikuwa 100 and kitu 113,000 yeah eh buda ni noma kama mwisho unaona hiyo ni noma consider food alafu sasa consider Richie kwanza alienda huko nje kwanza aka fly kaenda yani ukimpigia ka budget hata kama wazee hata kama aliangusha zaidi ya nusu mita nusu mita iliisha lazima ilala. Na lazima hata ni more. Akurudi hata na Bob. Jua kumpea kitu. Wacha ni kushow. Hata wale nyo walipata pro card walipangwi. Season ya macha competition. Hazina do. Ukipata pro card, that's when you can go to and fight for prize money. So hizi zingine bro. Wacha ni kumbona vile Richie alienda aka placement number 2 kwa hizo category sub category zake. Yeah. Hapo unakuanga tu like. Hapo umepoteza tu. Ni sad tu bro umepewa umeambiwa. But the good thing ni ati ni preparation unafanya. Yeah, true. Ni investment okay, yani una invest. Opportunity yako. Ni kweli. Iko on the way tu. Yeah. So you hold on. Yeah. You hold on. Kweli. Chukua feedback. Yeah. Rudi kwa kiwanja, chora plan yako. Yeah. Tuende next time. Uta to exposure pia muhimu pale. Eh, unaona? Yeah. Eh, hasa nyo mecheza nje wako na exposure fiti sana. Kina Hani, Frichi, kina Listenix, yeah. Leon. Wasiwengi sasa hiyo wamecheza hata mademu si mademu hata walikuwa wanaenda mpaka Romania mademu sasa hiyo wamecheza si hata hiyo ndio kitu kingine yenye cards pia kamukunji pia Johannes story ya mademu Chris amesaidia wasee bro but hapo kwa hata kina chara pia pia kina Chris amefanya nini ya yule kitu moja sana kwanza Chris anafanyanga fiti sana sio wewe walipia kila kitu wazito wanashughulikiwa wangu bro kia hata kama si kila kitu but unajua hata hiyo tu design yani unaweza kuwa na msemo mwenyewe wasa wakicheza kamukunji kama last time si wasee wenye walipress walipelekwa nje wakaenda kucheza game unaona hata kama hutalipiwa kila kitu hata msee akikusimamia kitu fulani ama hata msee kukuorganizea hiyo kompe hiyo manzee hiyo ni kitu ya maana sana na hiyo imelewa w
kabisa bro, amesaidia sana bro. Na usisahau, si wanakuanga na hizo kadi kama. Na usisahau mzito pale pia amekuwa pale kwa generation hiyo bro. That's why tunasema champ anafaa hii maneno haifai kuwa. Mimi naambia ya shughulikie kabisa. Mimi naambia my advice to Chris. Yeah. Hata kama maybe anaweza fikiria siko wapi kumpatia advice. Yeah. Chris akuangi Kenya most of the time. Yeah. He probably turns up before the competition ka 10 days to 2 weeks for the competitions. Ndio? Yeah. So akikuja anafaa kuwa na wasi kwa grao wenye wako na honest enough kumwambia like Chris tulienda huko kwa YMCA tukaona kuna matope hatuwezi hold event huko. Yeah. Unaona? Yeah. Chris tunaangalia hivi dynamics za kuseti strongman na bodybuilding the same day. Yeah. It's not a very good thing. Yeah. Unaona? Yeah. Eh. Because I know as much as he's end and akwanga na final say your competition. Yeah. I tend to think he always has people who would advise them. Of course. Hala aso walimu advise hii kamukunjia 7th edition. Hakuwaza anafaa enda wafukuza wote. Hata aso wali wasikiza tena. Libi waenda wafuwa na wasikiza wakifanya wakinuainua mawei tuku. Wafukuza wote. Kuna kitu walikuwa nafanya maana hapo. Yeah. Siwajui lakini waenda wote. Yeah. A form team yenye. Unaona vile kaa rupa zonakonga na team yeah, ya very true. Wakona team very marketing, true. Team ya sales, kweli. Team ya kila kitu. Yeah. Unaona? Wakona committee. Wakona yani, committee, wana whole meeting. Yeah. Zee, yuzi nilipigiwa simu na Mwas. Mwas ananiambia tulikuwa on a Zoom call. Yeah. Bro, watu kisikia watu wanaenda Zoom call juu ya compare. Yeah. Yani kuna committee ya kudiscuss hizi issues. Kuna unaona kuna direction flani ya wanaenda, unaona? Kweli, kweli. Eh. Na saa kuna kitu moja Chris anafaa ajue. By the way, ame outgrow the hizo edition zingine za kamukunji. Anafaa kujua yeye na nimekuwa jina kubwa. Saini mzito Chris. Unaona? Nimefunguka kaka kujua jina kubwa. Hata Rupas bro ijapeleka wazito inje. Rupas inapeanga tu watu pesa hivi. Yeah, so like platform ya nani? I feel tu vile unasema. Mimi nasema Chris ame outgrow easy challenges. Ame outgrow easy challenges kidogo kidogo. Yeah. Anafaa tu akubali tu. Unajua acha nikwambie kitu moja. Pesa moja ndio inatafutanga ile pesa nyingine. Ni kweli. Unaona? Yeah. Na the good thing ni ati athletes wana show ingi hapo kwa show yake kabisa. Bro, uliona vile athletes wali show? Hawasa wali come through. Hata mafans roundi bro wali come.
Kila mtu show up. By the way, my fans kushow up na wapea 9 out of 10. Mwanyima tu moja juhala, maybe wawili wa kuja. Yeah. My athletes now ni 10 over 10. Yeah. Mwajana wana prep. Wasewa li come through. Mwajana wana prep. Ata I think nduni vile wasewa kuwa najua prize money. But ata hiyo ya madame wasewa ngeka. Oja, wasewa kuwa najua prize money. Awase wako, wewe ulikuwa unajua prize money ya Kamukunji before game. By the way, sijaisikia. Yeah, sasa unaona. Sasa hiyo ni ile area nyingine yenyewe. Vile tu nimekushow, unajua sasa unajua si bro tunapiga gumzo kama watu wenye kwa fitness. Sisi ni feedback tunapeana by the way. Wewe hii ni feedback. So, hii si criticism. Unaona? Okay, hii ta criticism ni positive. Ah, ni positive cause unajua yeah, nasemaje anto? Uh-huh. Ukisema sasa kama kuna game kama Rupers. Yes. Si Rupers unajua kwa October 5th. Yes. Unajua number 1 atapewa donga ngapi, number 2 atapewa donga ngapi, number 3 atapewa donga ngapi. Iko umeweka vizuri. What that does ni wewe unakaa chini kama athlete unajievaluate tunajiambia. Yeah. Is this competition worth me ku prep kulingana na ile place yenye niko sahi. Like naweza taka ku prep na nishinde. Of course kuna wale wasetu wanaingia na compete kujibamba, but si wote tunajua at the end of the day bro tunataka do. Unaona? Hakuna mtu apendi. Hakuna mzee apendi. Unaelewa? Na sasa ukio kuna compete unaweza ona number 1 atakuwa napewa 10k. Useme for me hii game mi sitaingia. Which is okay. Unaona? Yeah. Kila kitu ikiwa transparent. Hata ikiwa number 1 atapewa 30k, 20k, 10k. Mina kushona kugarantee. Bado maathlete watatokea. Ndiyo game ishike. Lakini sasa unajua ukicheza chini. Yeah. Wasewa na kuangana ile. Ishi. Like hii game itakuwa aje. Kutakuwa na doa. Kutakuwa na doa. Itakuwa... Kwa za watu walipewa kipesa huko. Sasa hiyo siwezi confirm bro. But mi nasema. Yani tu hiyo transparency. Itasaidia. Ita make difference kubwa sana bro. Yani hiyo ndo the most important. Wasa wana understand. What do they bear with you? Sa ile unaanza, wanajua. Sa hiyo ndo game imeanza, kuna do. But watu wanajua kitu iki grow. Lakini sa transparency yu inafaa kuwa constant. Yu inafaa kukuwa indo game, hatuna do mingi, so indo do enye tunapeana. Bro, ata novice bro wange kamu wajaze hiyo place. Upate, ata open, ata machampu wasipo kamati wengi juu ya nini, utaona new faces kama vile CrossFit bro anafanyanga kama hii game inakam hii jitume utaicheki bro wasa watakuwa micro na namba 1 bro apewi do mingi sipini 30k 20k 10k but wase bro awase bro, unajua unaona wacha na kuambia unaona CrossFit yeah. As long as imeorganiziwa vizuri yeah. Kuna hii ya Alpha Fit ilikuwa yeah. Inaitwa Fitness Wars yeah, yeah, yeah. Ilikuwa franchise ya Alvin Lee na Kula Budi yeah. Nakumbuka hiyo kitu na ilikuwa no, noma sana na hiyo event Fitness Wars ya kwanza mimi niliparticipate yeah. Na mimi ndio nilinyorosha kila mtu huko yeah. Hiyo siku niliparticipate na nikachapa hizo challenge zao in less than 6 minutes yeah. 5 minutes 58 seconds yeah. Guys how yeah. Hakuna mtu ashai break hiyo record na hiyo time kwani ulikuwa na gas aje bro hauko unakula hizi vitu zako bro yeah, hiyo siku nilikuwa in fact hiyo nda nini nda kuunda utaona foto zangu nilikuwa yeah. Na physique tu iko sawa yeah. But ulikuwa ni athletic. Nilikuwa athletic yani, unaona? Yeah. Hiyo yeah. School ilikuwa athletic. Najua si kama sasa hii bro, unaona sasa hata nimekunyorosha ground. Sasa hii unaona sasa hii nakimbia kidogo bana na naanza kuraruka maso. Raruka na ungeendelea bro, ungeraruka hata kuod bro. Na ningeendelea bro ningekushinda. Sasa iko tu sawa champ, iko tu sawa champ. By the way mzito alikuwa ameniacha, acha tu niwaambie ukweli. Eh? Kama angepata hiyo hamstring, najua vile video inakaa, that's what anapanga mambo ya mtandao si ajili. Ndio vizuri. Mzito angeniacha basi, mimi nilikuwa nimeshindwa kusonga, lakini tutapiga hiyo rematch. Acha mzito kwanza. Piga rematch. Prep, acha afanye mambo yake. Eh. Eh. So, iko sawa champ. Hiyo franchise. Yeah. Yeah, CrossFit. Yeah. Haikuwa na do. Kweli. Hiyo siku nilikuwa nashinda unapewa ma Greek yogurt. Kweli. Nilipewa ma Greek yogurt, sijui nikapewa ma Manini, hata sikumbuki, hivi yeah. Nilikuwa Greek yogurt. Yeah. Baro bro unasalamiwa hivi na kula budi na pewa Greek yogurt, tunafurahi sana. Unasikia fiti sana bro, unasikia fiti. Hata hakuna do, but yeah. Aso walikuwa transparent. Yeah. Wanasema hii ndio hampa ya wamu, sema yatakuwa number 1, number 2, number 3 kila kitu. Kweli, naona? Yeah. Na hata nikuambia kitu huko Kinoo, nilikuwa naishi huko Kinoo. Tulikuwa tunaiprep cast juu nini. Mi bro, hiyo siku nilikuwa nakimbia yeah. 5 kilometers. Kuprep hiyo game. Nilikuwa nakimbia 5 kilometers mara 3 kwa wiki. Yeah. Nilikuwa napiga 5 kilometers in under 20 minutes. Noma. Bro, mbio. Noma. Eh, a kilomita unapiga sub 4 minutes. Eh. So, tukuna, as in, unaona ukiambia wasee prize money ni, kila kitu ni, yeah. Asa unakawa kijua okay, si pesa mingi lakini, yeah. Lakini for the process, yani, you know, you have to trust the process. Yeah. Wacha ni prepping. Ni kweli. Unaona? Yeah. Lakini kukuna hizo uncertainties to gaps, to maswali, question marks, yeah. Inakaa shedi kidogo. Yani hata si story. Hata si story ado. Ni hiyo tu transparency. Juu unajua pia Kamukunji unajua ni hiyo ya giving back to the community through sports. Unaona? Yeah. Lakini tu hivyo vile nakwambia. Hata kama hii ndio budget iko. Kwambia tu wase roundi. Mimi najua wase watashow up bro. People will come. Mimi nakwambia niliona. So watu wanapenda game. Niliona kulikuwa na masub categories mingi. Yeah. Kama mimi nilikuwa na athletes wa 3 kwa hiyo game. Yeah. Wote mavijana nati wote hata nilikuwa napiga video nao walikuwa wanaona. Yeah. Wote wali kuna mmoja
place number 2 kwa kategoria wale wasio warefu kabisa. Yeah. Kuna mwingine wote au wengine wawili wali place number 4 kwa hizo sub categories zao. Yeah. Open bodybuilding. Yeah. You saw novice haikuwa. Yeah. And wase wali show up na waka prep. Na wase wengi. Mimi naweza kuambia kwa DMs zangu hata after wase walitoka game, kuna wase walicheza game hiyo day. Na bado wako kwa DMs wananiuliza Anthony improvement gani naweza make between now and Hoopers. Yeah. Na bado niweza kukat. Kweli. Unaona? Yeah. Wase wali show up vizuri. Na wase wako na hiyo hamu ya game. Wase wase wanataka tu prep. Inaweza saidia mambo ya game. Kwa upcoming man. Yeah. Na hata wengi wao nilio after game niwaambia wazee antu una to inspire unafanya nini. Nikamwambia that's the name of the game. Yeah. Unaona? Yeah. That's what exactly Chris anafanya. Yeah. Ku inspire wase. Kutoa wase hapa chini awaleta hapa juu. Kabisa. And for that we will be forever grateful. Ah kabisa, kabisa, no, kabisa. Chris has why Dani atinaweza take anything away from him. Yeah. He's doing a great job. Yeah. He's going beyond his anatoka out of his way kuja hadi hapa. Kabisa. Analipa ticket akuja hapa apewa see kila kitu. We thank him. Hata hiyo exposure tu bro ya. Hiyo exposure tena ni kwa sababu hiyo. Kwa sababu ndio inakuwa the ultimate man. Kozi unajua manzi unapata. Hata mimi hebu niambie, hata about yaseme. Hata mimi nikaweza shinda kwa mpeka hiyo nipeleke huko nje. Unajua hata mimi ndo Simon nimecompete kwa bro, ni noma. Unaona? Ni noma. Hiyo ni exposure serious. Ni exposure nyingine by the way anakuwa amepeana. Unaweza kuwa na do bro. Afani enough hiyo ndo nawaza. Ushinde ku access huko hivyo. Hata wamalo wa manzi amesaidia hata mzito. Hata kama wasiona unangani kama kuna hiyo rivalry. Hizo ni vitu zenye uwezo. Nikwambie, ah bro, acha nikwambie. Mzito amesaidia pia na ni champ sana. Kuna kitu moja, wasay, I think wasay wanahitaji kuelewa. Hii ni sport. Yeah. Na si contact sport kweli. Si boxing. Yeah, si yeah. Hii haina rivalry. Yeah. It's just that everyone wants to be the best kweli. Unaona? Hakuna mtu anataka yani kushindwa. Mimi nakwambia saa hii as tuna prep Rupert saa hii. Yeah. Niko na wasa karibu 4 na wanne na coach. Yeah. Wengine tutakuwa tuna compete nao at the same stage. Yeah. Unaona? Yeah. But the same protocols zenye mimi na apply ndio the same protocols naopatia. Kweli. Unaona? Yeah. Because I know they want to be the best kweli. Unaona? Yeah. Na unaweza pata hata na coach msaidia na ataninyorosha. Of course. Mimi sio sio kwa. It's okay bro. It's the name of the game. Hatufai kuwa na hizo marocha hapa. Hiyo ndio kile tunasema. Hii game inafaa kuwa na watu wamechangamka kwa roho nzuri, wako na integration, tunapanda tukipanda si wote. Tunabakia na yani mema. Na unajua wasee wengi wakienda nje anto. Huko hivyo wazito wakiona hizo talent, utapata mpaka hao scouts bro wanaanza kukaa Kenya kucheki. Because mkiwa athlete kama wanne mmeenda game. Sema kama hivyo hata ameenda ame represent, maybe mse kama Anifa ameenda ame represent, unaona? Wasee fulani mademo ameenda kina Muldibo kina Lucy. Hawa sasa watajiuliza wait a minute. Hawa sasa wote kama wanatoka Kenya. Inamaanisha there is more mali hasa wameto. Ni kama vile wasee uona wasee wa Olympia wametoka West Africa. Ndio hivyo sasa. So hata ukisikia wasee wa West Africa wanatokea game. Alafu wanaanza kuwa scout bro, hata kama wewe ni coach unaanza kumulika unasema ule mse kama nani kama huyu Andrew Jacked. Si unajua Andrew Jacked bro ni Larry Wilson amemsaidia sana. But huyo jamaa alikuwa anapiga tu. Si unajua mzee alikuwa na alikuwa ngaya anapiga PT zake, sijui alikuwa chef, sijui alikuwa anafanya shughuli gani. But Larry alicheki huyu mse, akaona huyu mse akona talent, akona genetics fit. Na sasa bro Larry aje aenda ati Olympia mahali. By the way, unaona no, cool. But yeye ana ile wivu ama nini, like aliona opportunity akaona talent akaona huyu mse akona what it takes kufika level fulani na akamsaidia. Na hiyo pia na feel ni kitu yenye pia Chris anadu hivyo. Hiyo ndo nasema hiyo tu yeye mwenyewe ku go out of his way ku yani ukishinda na kushughulikia na kufanya, of course kuna challenges mingi. But sasa ile tunasema hii locally hapa hivi hii kwanza story ya Grao. Hiyo ya location. Hiyo manze mzito, tafadhali tu unajua una labda tusini wadogo sana ku advise, lakini kama ma fans manze hiyo ground next time. Hiyo ilikuja kama fans. Hiyo next time manze. Yaani ni feedback ya ma fans. Kabisa. Hata mimi nakam kama fan because mimi nimeattend I think hizo almost hizo kamkuji zote. Unaona? Nimenini karibu zote manze. So hiyo place ya ground. Sijui sasa unajua kama hii strongman. Hiyo kaikufanyika. Na hiyo nini sandbag hizo kari zazikufanyika. Jumvua ilinyesha bro, hakuna ainge happen. So hizo event mbili haziku happen. So ilibidi zile event zilikuwa zimefanyika, hiyo deadlift for reps, hiyo squat max, hiyo zitumike saa kurank. Na labda kuna athlete hapo, hizo mbili ndo hapo mando amali angenyorosha ya wazito. Ni kweli? Sasa hiyo bro hiyo imemtupa nje hivyo. Una get? So location manzi, if we must compromise, tusi compromise location. Come on, tusi compromise location. So anto wacha to move sasa kwa Rupers bro. So Rupers nataka uniambie last year vile ulicheki. This year kwanza ni areas gani zenye uliona last year zenye zinaweza ku improve? Before hata sasa tuanze kuanalyze this year litakuwa. Rupers kitu ya kwanza, Rupers of course wanafanya job poa. Yeah. Kwanza hiyo ni platform. Sasa imekuwa platform ya Afrika mzima. Ah, hiyo ni noma bro. Ni noma. Hiyo ni Afrika. Wanafanya job poa sana. Yeah.
Na kuna kitu moja hata kwa live tukiongea na Machiala alituambia. Machiala aliuliza mnapewa do ngapi huko hivi? Kamia Machiala vile tunaona round hii ni kama hata watapandisha prize money ya open itoke 300k yeah, maybe pande 400k. Yeah. Ndio ameongeza do. Yeah. Akaniambia bro, hakuna hata kompe ya Katara ama sijui ya wapi inapeana hiyo pesa. Hakuna. Labda ile tu ya huko Dubai Pro labda yeah, inapeana pesa mingi. Yeah. Lakini at hizi show zingine za amateurs hivi hakuna. Hakuna show inapeana hiyo do. Yeah. Akasema hiyo ni do mingi sana mnapewa, hata mimi nita prep siku moja nikuje kucheza huko. Yeah. Because hiyo pesa ni mingi hata do fit yani. Yeah. Yeah. Prize money yao iko sawa, wako transparent. Yeah. They are super organized. Yeah. They have teams, wako na team ya kila kitu nini. Na hiyo organization ndio kila kitu. Manzee organization yao say ni normal. Naona? Ni normal. Juu, kama uko na hiyo organization, utajipata ukifanya kazi ya msee mwingine. Yeah, yeah, yeah. Naona? Yeah. Ukifanya organization poa uta, ni kama nini? Ni kama manager tuseme hiyo hotel yenye tuko. By the way, tuko Asiana Gardens, yeah, kwanga huko Rongai. Yeah. Very good chill spot. Yeah. Has the views, has everything. Tuta kuja huku na familia weekend, kuja ogelea, kuna swim kubwa huko hivi. Wewe tutanyoroshana hapa, sijui tumaliza podcast wetu kwa swim. Ah, nitakumaliza bro. Sasa unajua mimi nilikushow mimi ni fish bro. Mimi nakwambia hata nikiingia kwa maji hivi, sitokangi mimi si swim yangi juu. Utaniona tu kwa finish line bro. So mambo ya maji hiyo hata usiongee. But you insist. Unajua these are the same threats we issue. Brother, acha nikwambie. You insist. Au yeye grow bro, sasa uni likunyorosha. Hiyo ni likunyorosha. Unajua end of the day ni who won. Lola. Juu. Kuna mafans wangu wanaweza sema hapo anto waliona utampita ka akanini hamstring. Unaelewa? Hivyo ndio unawaambia lola. So end of the day, yeah. Well, end of the day ndio alishinda. Hiyo mpaka irudie niacho na hiyo gap. Hiyo gap bro ni theory. Hiyo haikuonekana. Enye ilionekana ni mzito amekwama huko. Hiyo ilikuwa angle ya kamera bro. Hiyo sasa. Eh, angle ya kamera zama nilikuwa. Na ndo unaambiwa ngo bro usiamini kila kitu rola social media. So mambo ya simu hiyo acha nayo bro. Hiyo nitakumaliza. So Rupers, yeah. Wako sawa, wako na vision, wako na strategy and every time they give a show they have to add something. Kuna growth, kuna kabisa, growth, kuna kabisa, growth kabisa, kuna kabisa, kabisa. Eh, saa this time itakuwa Nairobi. Yeah. Venue watu wataambiwa tu, mimi najua venue lakini sio tomoyo siri. Yeah, yeah, yeah. Eh, niliambiwa ni ngoja ilipiwe. Yeah. Venue itakuwa at the heart of Nairobi. Yeah. Unajua watu wanafikiri iko Nairobi. Yeah. Nairobi is the heart of tuseme Kenya, yani. Kweli. Lakini sasa mimi najua penye venue yani mali, yani central kabisa mali. Watu wataambiwa, unaona? Yeah. Walisema hiyo venue wanataka ukipiga picha hivi ikae ni kama uko Arnold. Yani ni majuu bro. Yeah. Yani wanaweka standards zingine crazy. Wanalipia venue inaweza host watu wengi. Kwa hivyo mafans, ita mafans, hadi wako. Hadi wewe mwenye, participate za mafans wako kwa huko record kwa mafans hawafai kuhata bro. Mafans wote wakuje from all over, kila mahali. Kujeni hiyo show tu yani mkuje meet watu huko. Muone game ikichezwa na itakuwa big kwa sababu game ni open. Unaona? Itakuwa manze. Yeah, the biggest bro in Africa. Yeah. So Rupers last year they had a few points to kumismiss kidogo hivi, but to integrities, unaona? Yeah. Tunakaa ni kaa nitakuwa na complain, but anyway. Yeah. Feedback ni feedback. Yeah. First of all, DJ. Yeah. Hizo ngoma za DJ, DJ leto wanakaa ni kaa ni DJ. Uenda ma club ama sijui ni DJ wa wapi. Yeah. Wanafaa let DJ anaelewa bodybuilding. Yeah. Ndio maana nilikuwa na suggest, hata niliambia si wapate doktore bro. Wapate doktore. Eh, yeah, wapatie doktore bro. For instance, Tuseme kaa ni birthday yako wende kwa club. Yeah. So anacheza ngoma za happy birthday. Ni kweli. Sindiyo? Yeah. Ama tuseme ni ngoma siyo ya wedo. Yeah. Watacheza ngoma za Otile Brown. As in, specific music for specific kweli. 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 Yeah. Hey. Yeah. Hata ukipiga mechi tunatulia tu ngoma unaekanga. Ah, lazima bro. Hey. Si una set mood bana. Hey. Yeah. So ni unasema UDJ mazee free pose ilikuwa zinaitishwa hivi. Msee anakuwekea hip hop old school. Cranky hip hop. Na tunafaa pose yani, ufanye free pose hiyo pelekani na hiyo hata hizo transition inakuwa balaa. Hata unashangaa beat inakuconfuse rhythm, unapoteza kila kitu. Kabisa kabisa. Very first of all DJ. Yeah. Hiyo kitu niliambia Black Hulk. DJ mazee this time wape DJ mwenye anaelewa. Wape tu doktore. Wape hizo doktore yuko. Unaona? Hizo doktore yako na decks, yako na kila kitu na yako na sound. Wape hiyo kazi ya sound. Wape waleta wasi wengine wa kamera na kila kitu. Asi yako na makani ni ya videography bro. Mzito wako best. Yani yeye. Hizo huyo ni mse. Nasi ati ni marketing. Juu hakuna kitu hizo ametupatia. Lakini. So nangalia hizo ametupatia. Lakini hizo. Hizo wako kwa fitness. Hako hapo wanaelewa nina. Kwa fitness sahii. Aizo atakusort story ya sound. Yeah. Aizo atakusort story ya videography. Yeah. Aizo ni mzito wako deep into fitness anajua hizi vitu. So enough pia in the pia kama unaenda unabuy lifter pare pale hivi. Na pia ile tu hat pia ya ku grow pia ni ya sport. Yaani unajua ile tunasemanga anto kama si ni maboys. Yeah. Na uko na shop ya nguo, kuna haja bro niende nikanunue nguo wapi kwa hiyo. Wacha nikam ni kusupport u grow. Unaelewa juu tuko si ni maboys tuko kwa so
kama tuko kwa fitness tu tusaidiane kama tunda, ni nyama bro tunaenda pale kwa Farhan tunanunua nyama bila inafaa eh kwanza kwa Farhan lazima tuende tukachukue nao eh Farhan hata nikio Farhan hata kwa story ya Farhan yeah Farhan mnajifanyanga Farhan anakujanga anawaambia nyinyi mabodies ndio eh yeah. Mnajifanyanga Simba si ndio yeah. Tuanze kukula nyama Farhan kuna siku ametuita kwa nini Masai bro Farhan ni Mwarabu tu kuna siku ametuita kwa Thanksgiving kwa wale wase wote walimcoach. Huyu jamaa ni msero safi sana. Ni jamaa the most easy guy kwa bodybuilding sana. Unaona? Jamaa mfiti sana. Farhan atavuruta tu mafigi zake huko hivi alafu anakuambia don't worry. Yeah. Eh, yeye ajalingi. Whether ako na pesa ama hana pesa. Yeah. He ako gives easy. His all. Yeah. Jamaa ametuita ameanza kutupea nyama. Tunapoa tu chicken, sweet wings, nini tumeroastiwa fiti ameleta hadi msa kuchoma. Si tuko tu gumzo hapo na kina Deno, kina nani, kina Farrell, kina kila mtu, kina Guy ya kina nani. Bro. Tulikula nyama the whole day. Noma. Tulikula nyama the whole day. Nyama ilikuwa inaletwa hivi tunaangaliana hivi. Msara ule. Deru utakula nyama hapana. Ante utakula nyama hapana. Meti. Farhana na mwanza simu najifanyanga masimba. Eh. Farhana na kujanga ile freezer ile Land Rover yake imejaa nyama hivi. Anawambia mkule nyama bro. Anakuja na beef kama kilo 25. Kilo 25 na mkwasa 15. Kwani hata nikaa nyini nani. Noma. Ujua ni mafine cuts. Hazina mfupa. Ni nyama nyama. Nyama. Sasa zime marinetiwa fiti anakuja na wachomea hapo hivi anawaambia tukule nyama. Sherekea, I'm just thanking you guys for being part of the yeah, part of the process. Unaona? Yeah. Jamaa roho safi, jamaa ako easy. Ako tu sawa. Eh, hey, kuna siku alitupea nyama bro. Yeah. I think hiyo siku alirudi. Nilimuuliza alirudi na nyama kilo ngapi homa? Alirudi na kitu nyama kama kilo 13 kg, ama ilikuwa 7. Niwezi kumbuka fiti. Noma. Mtu alikuwa amejifanya masimba. Tulito wazito wengi, tulikuwa sika 20. Wale Kiambu Road zile base unaenda kujiprepare nyama yako ziko na madam down ya. Yeah. So Farhan 99 March tunakutambua sana tutakujia nyama huko na twende hadi tuichome na big up manze tutaenda kubai nyama kwa mzito huko. Yeah. So pia kama ni bodina unacheki tunafaa tuambie tutaweka CV namba ya mzito hapa ama tutafanya aje. Wazito waenda hiyo 99 March the pool hapo wazito waenda on promote. Eh waenda promote. Kwa fine cuts zingine fiti sana. Kubai nyama huko. Eh na 99 March pia ni shop ya unaweza shop pia ni it's a convenience store. Yeah. So back to Rupas. Tuko kwa Rupas tushasema DJ pale wa DJ kwanza. DJ aletwa DJ anaelewa ngoma za posing. Yeah. Si ati Simba amepanda hapo hivi. Unajua si vile Simba upractice maze posing routine. Jana nataka kurembesha. Manze noma sana. Unaona? Noma kwanza posing routine yake pia. Yaani unaona eh? So suggestion ilikuwa athletes kama watafanya free pose, yeah, watume ngoma zao. Yeah. Msee aende crop ngoma kulingana vile amepractice. Yeah. Unaona? Yeah. Ikifika ni time yake maybe atume ngoma yake kama name. Category ni gani? Yeah. Middleweight na jina yake. Ah. Unaona? Yeah. Eh, ama middleweight na tag number. Yeah. Wazito wali name ngoma zao hiyo siku. Yeah, yeah. Aizoa kisikia tag number 40 kama ni mimi. Yeah. Ndio hiyo akona light heavyweight tag yeah, number 40. Yeah. Ana play hiyo ngoma. Yeah. So mimi ndio stage na ngoma yangu na rhythm yangu. Hata anazitengenezea tu folder unapata kama ni physique. Eh. Kuna folder ya physique hapo wazito ngoma zao tag number. Yaani inaweza kuwa kitu na yeye atajua naelewa. Unaona kwanza kama mkunjo huyu ni nice sana juu ya story. Yeah. You can ile time yenye mademo anapiga free pose yao. Unasikia ngoma zao mchezo? Yeah, yeah, yeah. Wazee karibu ni wapenda wote huko juu. Noma. Bila tu mimi mimi tunajipenda. Eh, wewe bro umeoa bro acha mambo yako. Oh, yeah. Kwa nini usisahau bro bado wewe ni mtu wa familia bro. Anyway, DJ Freepose, DJ wa shake your story. Ukileta DJ wa kucheza mazee ma hip hop mazee. Aleta DJ mwenye ako versatile. Yeah. Najua niko event ya bodybuilding sio na ana acclimatized towards. Yeah. Unaona? Yeah. Haya number 2. Kulikuwa na issue ya lakini issue na shuku amesort this yeah, time. Yeah. Show ikibamba tent inajaa tunakosa kutosha huko ndani. Yeah. Lakini I hope hiyo imeshughulikiwa actually. Yeah, yeah, yeah. Mimi najua venue iko. Yeah, yeah, yeah. But the venue was on issue sahi. Ni big. Hata mkuje aje amtajaza hiyo. Ni noma. Alafu hiyo venue iko fit sana. Venue inakaa kaa kistadi. Unaona kama vile shafi anavyoelekea shafi. Cheki, cheki. Ile hayo. Alafu ma screen najua zitakuwa huko hivi kwanza kama uwezi zoom kwa bali. Ah, ma screen pale hawezi disappoint. Hapo hapo iko best. By the way, issue ya venue yeah, nashuku amesort. Yeah. Eh, iko sawa. And then issue nyingine nilionanga huko hivi ilikuwa story ya time wase wanaendea do. Yeah. So, wase walikuwa wanapewa check. Yeah. So, mi tumefika BNB. Tumeenda, tusulizia time tulienda, like, kina Barak, kina Des, tulikuwa tumebook BNB uko mbali. Yeah. Like a 15 minute ride from uko Rupert. Yeah. Eh, tumefika home, kitu saa 8 usiku. Jua mimi, nafani ya mki ya subuhi ni drive gari all the way. Yeah. Naona? Yeah. Alafu unasikia mzito aniamsha au mzito ilikuwa kizito bike kizito bali na maana wa fizi kingine bike ni mngori bike ni mngori kaboy ni kangori ukijarara kuja nafani enough uja match kuliangi prep yake serious hiyo ni story for another day huo msema mungu ambaye alafu anapokea na mungu tena game na mungu kizito umekuwa ukipiga cardio gani pigani cardio
Nafanya nini? Mimi ucheza tu soka sande peke yake. Unaweza kwa serious? Na ukicheki hiyo condition bro. Condition bro. Noma. A genetics. Noma. He's one of the guys mwenye most probably anafaa tu upatane na msia best steroids. Yeah. Huyu jamaa tutamsukuma mpaka dakika ya mwisho. Na ataenda. Akona body akona bodybuilding genetics. Akona bodybuilding genetics. Yeah. Na frame na symmetry na kila kitu. Kila kitu. Na charisma. Yeah. Unaona? Yeah. Kadori anes. Una hepa unaonekana siku ya game unanyorosha watu. Unapotea tena. Unatokea siku ya game unawanyorosha. Yaani unaendelea na shughuli zako zingine. Yaani ni msia na mind business yake. Yeah. By the way, mind business yako unaendanga faa sana. True. So another thing wanafaa fanya ni hiyo mambo ya waache kupea watu checks. Mm. Wafanya electronic funds transfer. Mm. Na ifanye maybe immediately after compare ama maybe compare na kwa weekend. Yeah. Ifanye on Monday. Yeah. Naona? Yeah. Ni wazito waache. Mazeni tulirudia mbaya aliniamsha saa 10 usiku. Ati anto si show inaishanga saa 10. Yeah. Yeye alikuwa ashamaliza kuperform so kwa finals. Yeah. So ameambiwa show imeisha unafaa uende ndo yako. Imeisha 4 AM. Yeah. Niamsha hivi anto eh. Sinipeleke nikachukue check yangu. Yeah. Ndio nimeingia tu dozi hivi mazee ameniamsha bwana. Hata sijui niko wapi. Noma. Mungu msamaje mzito. Timazeni nimeambiwa niende check saa hii. Nimetoka huko hivi tena gari ya Baraka. Paka huko hivi Rupas. Mimi nilienda nikaweka pale karibu na entrance ya Rupas hapo nikadoze tu hapo. Ujiekelea maji. Eh. Nikana nikadoze hapo hivi. Nikauliza Kizito. Kizito nimelala hapa for how long? Kana mimi nalala kaa tu hours. Nikamwambia ni mmekaa tu hours huko mkingoja check, mpewe check. Ati yeye. Hiyo ni issue nyingine wanafaa kushughulikia. Inafaa kuwa smart. Electronic funds transfer M-Pesa iko bank to bank, PesaPal, kuna nini? Yaani anything that will save people's time kwa sababu tunakuwa tumechoka. First of all, judging inafanyangwa karibu siku mbili. And that's another factor wanafaa waangalie. Yeah. If they have to hold the show for 2 days, yeah, let them make it clear. Kweli. Show ni kama Olympia. Yeah. Pre-judging tunafanya leo, finali ni kesho. Kesho. Yeah. Yo wewe unaonanga Rupas by the time inaisha mafans wanakuwa wamebaki wangapi? Jiwe unakaanga kwa nini? Wewe bro manze mimi kwanza mimi unajua kwanza nilikaanga hapo kutoka 6 asubuhi bro mpaka saa 10 asubuhi. Na nilikuwa naamka nifanye interview na Hulk. Bro unajua nilipiga zile power play ngapi ndio ni drive kutoka LD mpaka nini? Sasa hiyo ni one thing wanafaa consider juu wasio wamechoka so kunaweza kuwa na repercussions following day accidents. Yeah. Very true, very true. No, sana, no. sana. So wanafaa kuwe alafu sasa pia remember huyo judge, the lead judge bado ndiye anafanyanga call outs like back double bicep. Yeah. Call outs hizo poses. Yeah. Poses, unaona? Yeye bado ni ana call out wase. Yeah. Yeye anafaa kila kitu. Yeah. First of all, kuna kitu moja the human brain haiko accustomed to. Yeah. Repetition. Yeah. Unaona? Yeah. Repetition, doing the same thing again. Hebu fanya imagine ile kampuni ile machine inafunganga hizi vifuniko kwa kampuni. Yeah. Kama ingekuwa ni mtu anafanya hivi the whole day. Kwa unafika saa sita umeboeka kufanya mifuko hivi bwana. Umeti bro. It's something human. Umeti. That's why we invent robots. Yeah. Right? Yeah. So judge ame call out poses the whole day. Anafanya nini? Hana breaks za kupumzika in between. Yeah. So ni kumaanisha by the time anamaliza kujudge pale hivi, pia amechoka. I just want to be done with this job. Nitoke hapa niishie. Yeah. That means kuko na bias. Yeah. Kuko na fatigue. Yeah. Kuko na a lot of things as another obscure his judgment. Yeah. Unaona? Yeah. Show inafai fanyango hivi. Ah, sawa na kuja wanasama kama tunafanya hii show siku ngapi? Mbili. Yeah. Wasio gope mfans wata show up. Yeah. Eh. Watu wata come through. Watu wata come through. Yeah. Ticket badala kufanya ikuwe punch, fanya ikuwe thaw. Yeah. Ya sato? Sunday. Yeah. Hizo tickets ni enough kulipia yu venue siku mbili. Kweli. Wasio show up. Yeah. Haya. Tunafanya game sato. Then Sunday, yu sato usiku tunajikoroga na madiuretics na takataka zote. Tupatane Sunday tukiwa chiseled vizuri. Mtu akiwa amekauka kukauka. Bas, kama unajua wewe uko make prejudging au endi finali, una Sunday unajua wewe unakuja kama fan. Unakaa kama fan. It's okay. Yeah. Unaona? Yeah. So hiyo issue ya kusukuma game hadi 4 AM, wanafaa juu kuna factors mingi hapa wana mesingi sana. Yeah. Fandom inaendanga ikipunguka. Joel, be honest with you, mimi kifika saa 4 usiku, naendanga kudoze naanza kuifuatilia na IG hivi. Una nilikuwa nafuatilia IG ya Richie. Una zone out mara. Kwa imefanywa mpaka saa 8 usiku, saa 8 usiku bana. Yo siku nilienda wapi, club gani, naitwa tamasha. Nilienda tamasha huko tumekaa hivi na kina Des. Tumekaa tu kama zombie hata tuongelesha. Tumechoka. Meti mbaya. Tumechoka tu kufanya hivi the whole day kuangalia wase. Na hapa hatu kucheza game. Yeah. Je, wale wenye walicheza. Niko hapo na kina Kizito, unamuangalia hivi. Kizito kwanza yo siku tulikuwa tunakula mbuzi. Tulienda tukajisha mambuzi. Chemisha huko na machoma mazimefraiwa. Na Baraka. Unaangalia kwamba wanakula kaa watu wenye hajai kula miaka kaa mbili. Wako njaa, walikuwa wameprepa wase walikuwa njaa. Wamekula, wamechemisha machakula huko hivi, wana enjoy safe flavor of food. Yeah. Unaangalia tu hivi. Sisi za hiyo tumeboeka. Tuongeleshani, tumechoka, tunaambiana tuende tu B&B tulale. Yeah.
So, mimi nimetoka all the way from Nairobi. Nimekuja show, nimetoka show ikiwa 3/4 way, nimeenda kulala. Yeah. That does not look very good. Ni kweli. Unaona? Yeah. That's the one I'm consider hiyo. I know easy sentiments. I know maybe 7 out of 10 people ama 5 out of 10 people you share the same. Ah, then unajihudhuria kuongelea hivi. Wewe bado unakaanga kwa hadi asubuhi. Hebu atuambie. Mimi bro, mimi naweza kushow kitu ya kwanza. Hey. Mimi mali naweza taka kuguzia. Ni shughuli yenyewe mimi nafanya. Yeah. Unaona hii story ya videography? Mi of course sijafika hapo place ati niko na makamenje mingi. But sasa, yeah, ishu yenye mi niliona last time ni, game niliona wase wa media. But now the problem ni, that's why nasema, ni fiti tukifanya hizi vitu, tunapea wase wenye wako around fitness. Unaona? Yeah. Jukuna wase wanapiga mashughuli za fitness. Because, mse kama doktore, yeah, akishoot. Ataedi. Ata atajuaje, uyu ni Anto, uyu ni Simba. Huyu ni fans favorite. Unaelewa? Yeah. Atajua ile angle atashoot nayo. Yeah. So baada ya game bro, unajua game kama hiyo bro inafaa. Game kama hiyo ikiisha ama kama kamukunji vile iliisha, kunafaa kuwa pia na ile hype after game. Unaona? But sasa mimi bro sita kudanganya hata last year na wasa watabia witness, yeah. Hiyo time bro tukimaliza zile footage zenye nilishoot na phone. Ndio zilikuwa zinatumika hata ile time kina Mwasa walienda interview huko kwa NTV. Yeah. Walikuwa wanatumia hizi footage zangu za YouTube. Sasa hiyo kuna ma footage zimerekodiwa na mic camera. Mani mimi manze pale wase pale. Lakini sasa unajua Musa ukinipea job Anto, tuseme sasa kama muite mse wa Citizen, akama shoot kamukunji. Yeye amekam job, unaona? Yeye mmempatia doa amekam job. Job. So yeye atashoot tu kama vile anaweza shoot harusi ama vile anaweza shoot nini. Lakini unajua mse kama labda doktore ama any other person mwenye anaweza kuwa na cheki na ako na hiyo nini ya fitness, like ni mse yako anafanya videography na ako kwa fitness. Yeah. Mse kama huyo, mimi nitafika hapo bro, sijafika hapo sasa. So naweza understand cause napiga na tools zangu 1-2-3, yeah, but tupewe wase wenye wanajua story ya fitness, yeah, ndio mpaka game inaweza groove inafaa. Cause utajua huyu ni Guya. Guya ni favorite hapa kwa heavyweight. Unaelewa? Yeah. Tufanye aje. Tushuti reel hivi, tufanye hivi, tutaitumia kuchachisha. Yeah. Lakini sasa bro unapata. Sasa ukisikia mimi naingia sala light heavyweight. Sasa ndio hivyo. Watu wakiwa middleweight, yeah, heavyweight inafaa kwa ishanda. Sasa ndio hivyo. Sasa shida ni unapata. Yeah. Sasa ile machampo kwa stage mzito wako huko bro anakula swing washe. Juu yeye amepiga footage kamera ameenda. Hata ashamalizana na kushoot bro. Si yeye ashapata footage zenye ataeka kwa news ama ataeka wapi. Yeye, yeah, sasa ajui who is who, ajui category gani ni gani, ajui gani. So bro unapata ile kitu yenye ameenda kupost ama ile shughuli amefanya ni kitu medioka bro, na in real sense wamempatia do juu akona tools. Unaget? So watu waache kufeana kazi, watu wape, watu wape watu wenye wako kwa fitness job. Mse mwenye ana understand ile kitu yenye inaendelea. Kama wewe ni Anto na uko na studio yako, si hata ndio nasema job ukamu shoot ndio utupatie footage, yeah, ya machamp bro, kitu yenye inaweza tumika hata kusell game ya next bro, year. Uliona kama ile footage yenye Richie alipost ile, yeah, ile yake after ile reel aliongelea kwa live juu. Sasa ndio hivyo. Your reel, unajua your reel albay how much? Noma 17,000 shillings. Hiyo reel moja ni 30 euros. Eh. Hiyo reel moja ya sekunde kaa 30. Hiyo sekunde mingi kaa ni mechi ningekuwa napiga na piga 7 seconds hata imeisha. Noma. Na sio ni reel ya 30 seconds mzee. Noma. On 30 euros. Yeah. Camera 8K. Yeah. Na hata ukiposta IG haipotezi. Ukiangalia vile imeshutiwa bro. Wacha na kamera. Unajua kamera bro unaweza kuna kamera big lakini. But wewe inafaa mse akuje na kamera fiti. Yeah. Alafu mse fulani apewe exclusive rights. Yeah. Ambie wewe ndio unakaa hapa. Yeah. Na athletes vile wanakuwa wamechorewa penye watasimama na taping hiyo hiyo hata si shida Anto. Apo. That is not even a problem. Yeah. Rupers tulikuwa na tag, hata mimi nilikuwa na tag. Unaona? The issue ni if you don't know what to shoot. Hata ukuwe bro na 8K gani, hata upewe red. Unajua huu ni Richie, unajua pose za men's physique, unajua ma transition mali mafans wanaweza bambika nayo. Yeah. So una shoot with mind that hii kitu kienda kuipost itavutia wale wasia wakuwa. Lakini unajua kama ujui bro, hata yeah, ukipewa kamera gani, wewe utaenda tu utashoot kitu medioka, si umeshoot mafans, umeshoot wazao kwa stage. Si ushapata footage yako. Wewe uko easy umeishia. Na baada hizo footage ziwenda wapi? Sasa hiyo ndio swali bro. That's why nakwambia mimi nilishoot hiyo footage kutoka saa ile game ilianza bro saa 1 mpaka saa 10. Hata nini hata weighings za the previous day nilishoot. Unaona? So limitation yangu sasa tu bro ni hizo equipment, but of course tuta grow with time. Yeah. Lakini sasa lazima mpatie pia mse akona passion ya hii kitu. Unaelewa? Mse mwenye akona passion ya hii stuff. Anaelewa athlete, na tena ako driven tu. Tena pale sasa hii nitarudi tena kwa mzito wangu anaitwa doktore. Juu doktore kidogo alianza mbele yangu, so kwa bit advanced. Yeah. Doktore ni mse akona timu yake ya videography.
Naelewa, ni mzee anapiga ngama weddings, anapiga ma events, but sasa yeye ako kwa fitness, anajua machampu wote, anajua game. Huu ni mzee mkimpatia hiyo contract, atashoot kitu yani kitu inaweza postiwa I hype game, upate hata inaweza tumika. Kama sasa hii sasa tunafaa kwa tunatumia footages za last year. Ni hype game, unaelewa? Hakuna footage. Hakuna footage bro. Sasa mimi sijui hizo makamera zote wazito walipeleka. Ai, lazima walifuta. Na wazito walikuwa mpaka na drone, wako na mpaka hizo makamera fulani. So equipment si issue, but now the problem ni wala wasem napea. Si my enthusiast. Si my enthusiast bro. So hiyo bado ni kitu kingine yenye wanafaa angalie. Wanafaa waangalie. Sasa hiyo ni from my point. Otherwise manzi organization best management ya Rupas pale manze. Mi kwanza wali niconsider. Unajua last year bro ndo nilikuwa naanza hii shughuli. Yeah. But mi niliwasikiza tu na wakasema iko sawa. Sawa. Iko sawa. So hapo hivyo manze wanapiga job amazing. Najua of course tunaendelea tukiimprove. This year manze najua itakuwa big and better. Nimeona wase wengi bro wanasema wana come game. Nimeona mpaka kina Shitale bro nimeona ni kama Shitale. Ah, niliona Shitale na. Eh manze nimecheki Shitale na unajua ni bana wao ni chama. Shitale kila mtu ana prep bana. Eh yeah, Shitale. Then nilisikia pia Alihanda anakuja. Yeah, sasa unaona ni noma bro. Haya. Tom Odula. No mama. Tom ni boy wangu sana by the way. Tom Odula unajua Tom tulikuwa tunatrainedo, ni tunatrainemba huko Kayoleja. Tom Odula anasema pia anakuja masters. Nani mwingine anasikia anakuja masters? Game itakuwa big. Na Tom ni mnyama bro. Unajua mse ni beast. Hata sasa I think ndo amecheza chini. Azia aliniambia alikata kilo. Mimi nilisema kilo. Mimi nianza ku train. The first time kuona Tom, mimi sikuwa nishaiona mse big hivyo. Tom anakuwa big. Sikuwa nishaiona mse big hivyo. Hiyo time nilimfuata Doni mpaka kwa gym nione mali anaingia. Unajua jamaa aliniambia at his best anakuanga around 140 kgs. Juzi chukua kama mkunje niliambia kwa mbao. Huo mseni beast bro. Bro unajua kupack masuli 140 kgs. Huo mseni beast bro. Mimi saa hii niko 90, nilipima 98 jana. Nimeshindwa kufika 100, 100, 3 digits. Tom, tulikuwa tunaenda kutrain na dumbbell, shoulder. 60 manzi alikuwa anakarusha hivi juu. Tulikuwa na trainer naye buru. Bila sana Tom manzi. Na ujue mzito ni journalist eh. Jonaza bibi ni bi anatoanga features zake alikuwa alikuwa sijui top 50 ama ni top 100 last year. Ni vile tu ni mzito amecheza chini ameficha. So big up sana Tom na alifanya pia documentary fulani ya kahawa. Ya manini wachana hiyo ya kahawa. Kuna nyingine alifanya anga sijui ilikuwa country gani Afrika. Ya Aswana kimbia mama anaitrana. Oh madhli toziko. Eh mama anaitrana manzi. Ni journalist mmoja mbili. Ni vile tu ni mzito amecheza chini. But ni beast wa jamaa. Anakimbiza wachawi usiku. Uo mzito ni jamaro sana. Yeah. So Tom alikuwa anipia story. Yeah. Alienda fanya tu kazi yake huko ni Nigeria. Yeah. Akaenda akapata ule jamaa wa Nigeria ule the strongest guy huko hiyo. Yeah. The strongest guy. Yeah. Asa ameenda hapo sio the strongest guy ameshika setup yake hapo ni nini? Yeah. Yeah, anapiga vitu zake. So Tom kuna station alikuwa anatumia. Alikuwa anatumia station fulani yenye huyu jamaa strongest alikuwa anataka. Yeah. Sasa unaona nilikuwa nakuja kubuli wasi. Yeah, manzi. So bullying za gym zilikuwa zina happen kitambo. Yeah. Pia mimi nikaanza bodybuilding nilikuwa ibuliwa sana. Yeah. Sana nilikuwa ibuliwa sana kwa gym. Yeah. Amekuja hivi mzito anamwambia anataka kutumia station. Tom anamwambia hapana. Nimebakisha set ngapi? 3. Itabidi mzito akasema hapana. Anataka kutumia station. Yeah. So nile wameanza fu. Wameanza fujo. Mzito akaitwa kando kidogo. Bro kuja kidogo. Anaambiwa anauja mama yeye anajaribu kufukuza kwa hiyo station. Yeah. Amebeba vitu mzito kuliko zenye unabeba anga. Sasa yeye ni the strongest guy in Nigeria. Noma. Eh, akamuja mwa mnyama. Tom is a like Tom ni wala asiye performance yao inakuanga tu hapa tu hivi tu. Umzeni mzee usimuona hivi vile ni mse amecheza chini. Mimi Tom ninamjua like huyu ni mse nime train naye for like a few months. Tom so ni mse 40 something. Mzito na huo jamani beast bro. Nani beast? Hata juzi nilimuona kama mkunja ameficha na sweta hii. Yeye amecheza chini. Anamwambia Tom na unakaa mdogo. Anambia cheza chini sasa. Sasa ameduce, size. Sasa ameduce. But anyway, this time Rupas itakuwa big. Yeah. So Rupas tumesema mambo ya videography. Ni at least hata wakuange na footage. Manze, event ya following ya kabisa. Sasa hii niliangalia, unaona niliona juzi Mwasa ki post hiyo event. Yeah. Mazee anatumia tu footage ziko tu kutoka IG. That's it. Enda page ya Mr. and Ita, iyo MMEA. Yeah. Page ya IG. Yeah. Waki, ilikuwa ni picha wale sama, wanaeka stui revisiting ama reminiscing. Yeah. Iyo game yao. Yeah. Wanaeka picha wale solieka last year. Yeah. Nona? Yeah. Hawana images, hawana footage. Yeah. It's like wanapeanga the wrong people kazi. Wana footage gali wanaenda inafutwa. Hivyo ndo kitu wenye mina sema. Unajua the ile tu anto bado na emphasize ni hiyo ni eh. Ukidecide kufanya kitu sahi bro. Ukidecide kufanya kitu kama hiyo ya fitness. Tujaribu pia tujengane wase wenye wako kwa fitness. Of course, make sure mse ana meet zile standards zenye mnataka. For sure. Unaona, make sure standard, because amwezi compromise standard. Juhati mnataka kusupport mse. Nikoli. Lakini,
make sure una work na wasee wenye wanaelewa what is happening. What mimi hiyo niliona na nimeiona game mob sana bro. Na niwaambia wasee. Hizi yeah. Game zote bro, mimi upatana na wasee uko na magimbal na makamera, msee ametoa nini nyingine hivi bro kaba zuka. Ameizoom bro ako na lens nyingine ngori. But at the end of the day bro, footage. Hakuna footage. Hakuna. Una get? Haijapostiwa anywhere. Hakuna bro, haijapostiwa. Hakuna haya. Hata kama msee amepost. Hata hizi ni za uzani bro. Hizi magame zote jumu make sure any fitness event na attend. Kweli. Bro mimi ndo nakwanga huko na kasimu kangu tu ndio na ndio nangangana na wazito huko. But at the end of the day, ukienda kupost bro, unashangaa kwani hawa wazito hizi footage zote zilienda wapi bro? Yaani unashangaa ni kama tu mtu alikuwa pale yani formality. Unapata kana bro na wasee wa Citizen wasee hata ile mashujadi. Mzito wa Citizen ako hapo bro, tuko na kasimu pale mimi nakimbizana na Mangol. Mzito ameweka yake pale hivi manzi hatari. Kwa news buda 10 seconds bro. Kuna something was happening sijui at what. Imeisha bro. Na kuna wale walikuwa wamefanya hiyo show no, live. Eh. Kuna wale ilikuwa TV gani? Ilikuwa KTV ama ilikuwa gani? Mimi sasa sijui bro, siko na hiyo. Wali broadcast live huko hivi, ilikuwa inafanywa yeah. Inafanywa live. Na walipost kwa nini? Walipost kwa nini hapa? Ah, after hiyo hapana. Imeisha hiyo. Yao wamelipwa waonyeshane ikiwa. Eh, sasa unaona sasa bro vitu kama hizo zitatusaidia pia as an industry. Kama vile tu tumesema kama ni faran nyama, kama ni hizo pia bado anauza. Unajua hizo naye ni mjanja, ni kama ameshika angle zote. Juu bado kwa merchandise ako ndani, kwa videography ako ndani, kwa sijui. Pia merchandise huyo jamaa lali. Huo mzito ni mgori. Nani mdesignia nguo? Si ni bro ana design ingi hizo nguo. Si anakuanga na design tu. Na hizo ni mgori bro. Kaka kosi design kila mwezi. Na ujue hizo big up sana. Hiyo ni poa manze kupea msee wa safe flowers. You have to give them. Hizo pia story ya personal training. Bro 2012. Mimi nikianza na shughuli za fitness. Nilikuwa na besti yangu anaitwa Njoro. Hizo ndo huo msee alikuwa anga student wake. Hizo alikuwa anaendanga na move from estate to estate, house to house akifanya PT. Hiyo miaka bro. So mzito ni mse amepiga PT, wacha vile wasona kampu ipiga saa hii. Ni mse yani hiyo sekta ameiva. So ukienda kwa page yake ukiangalia, huyu mse yako na ni mob sana. Yeye anafanya shughuli mingi sana. But saa hii vile tuko, he's the right guy for that job. Mista kudanganya. Right na ni mse rosafi, ni mse ana deliver, ni mse yani atawapatia kitu. Mimi nasema akuje na DJ wake. Yeah. Yeye afanye video. Yeye ni DJ bro. Ndio unasema? Najua yeye ni DJ. Unajua hizi kwa Dex. Si ako na wasee wa videography bro. Unajua sasa ni kama sasa wewe Anthony kiwama nikiwa na Paul. Si mimi ndo niko na hiyo job. Mimi nakwambia mtu fulani na fulani na fulani. Okay. Ama ule mse. Give those instructions. Ile ndo next hiyo category inaingia. Hiyo ndo main event ya hii game. Unaelewa? Wale kwa heavyweight tuko na favorites. Tuko na Kelly pale Okpro, tuko na Guya, tag fulani na fulani na fulani. Make sure ujamiss hizo pose zao. Cause hapa hivi hao ndo favorites na hapo ndo mali challenge iko. Na hiyo ndo kitu yenye inaweza tumika kupushi game ikuwe big. Hiyo ndo kitu yenye mafans wanataka kuona. Hii ndo footage tunaweza tumia next year. Lakini sasa wewe bro umeshoot prejudging na umeenda. Sasa main event huko sijui umesikia njaa unakula ama uko nje unapiga gumzo. Cause wewe unajua uko na footage ya game. Leo. But ukikam kupost bro hakuna anything interesting. Unaona? So hivyo tu emphasize hizo tupatie wasee wenye wana wako kwa industry. Tuwapatie hiyo mboka. Ah uzuri najua Mwasa na Watch. Mwasa big Mwasa na Watch. Na kwanza Mwasa ndio chairman wao committee. Mwasa ndio chairman. Na sasa unaona hiyo ni kitu fiti sana cause imagine. Kwanza hapo alifanya vizuri. Sasa imagine sasa wangeweka msee tu ati juu of course kuna domingi zinatumika. Kwa mweke tu mtu wa Rupa mwenye haji. Ama ufungue gym bro, uchukue manager kwa banku mweke hapo atindo anakumanagea gym. Ah iwezi. Ataanza kuvuruga na bro na matrainer huko hivyo because yeye mwenyewe hata ana understanding setup ya gym ni different sana na nini ya bank. Ni kweli. Unaelewa? Sasa hapo ndo mali iwa kichange to your place bro. Mimi nafikiri mazingira. Mwasa ni bamba kwa sababu atakuwa na hiyo courtesy ya kupigia simu kabisa. Akuelezea hivi na hivi ndio kuko. Yeah. Na reason being we discuss tukaona it's the best direction to take hivi na hivi hivi. Yeah. Ana communicate anafanya kila kitu. Ni mse very respectful. Mwasa ni among wala wasee bro nikianza kupiga hizi ma interviews zangu tu vile mko show. Yaani sasa ile Mwasa anijui kabisa. Nilimshow bro mimi ni fan wako, nime buy supplements kwako. Niko na issue gani nataka kufanya na na feel unaweza nisaidia pia at least to enlighten wasee ya supplements. Ni kweli. Alinishow wewe book nini appointment kuja kwa ofisi tufanye shughuli. Sasa hiyo wazito wengi bro wamenichorea na sitawahi sahau. Watu wako na roho chafu sana. I know nobody owes you anything lakini anytime msee ako kwa industry. Yeah. Na anahitaji help yako. Na uko juu. Na haitahitaji ati usacrifice time yako sana ama nini. Yeah. Manze tusikuwa swa kubashwa sisi. Tupatie wasee opportunity. That's the only way to grow. Hata kama unaona mtu ni useless
aje. Yeah. Unaona hata kama una feel ati uko juu ya mse aje. Ama hakusaidii. Ama hakusaidii. The yeah. fact that mko kwa the same industry yeah. na shughuli yake ina make sense kidogo hata kama ni 10%. Mpatie tu opportunity. Hiyo ndio kile yeah. Mwasa alinifanyia. Yeah. Na I'll be forever grateful. Uone sasa akona roho safi sana. Sana sana ni mse legit. Yeah. Mwasi ni mse atakukall. Jua hata sasa hivi nilikuwa nimewasho nataka kupiga shughuli na nyinyi. Na mimi nilikuwa nafikiria hivi. Mwasa akaniambia ina noma niko but wacha tu discuss tuone ile angle tunaweza. Yaani ni mse akona yani hata ile time haitaji kukuexplainia. Yeah. Juu ile level lenye yako bro na ile level lenye uko ni tofauti but ana find the need ya ku hatutafanya hivi ya 1 2 3. Eh bana. Sisi niliona amenipigia simu juu ile reel niliunda. Yeah. Unajua hiyo reel ndo za funny reel kwa sababu nilikuwa na take 1, take 2, take 3, nilikuwa na 4 takes. Yeah. Katumia editor zote. Yeah. Of course my editor, best in town, Paul created it. Big up sana. Kwa hapo katikati. Big up sana. Look for the guy, mpatie kazi bana. Mm. Eh, mpatie kazi, anataka kugrow kwa industry, he wants to grow with you. Na he's the best. The best editor. By the way, video zangu saa hizi kwa world class. Ziko up to par na video zao wa US, wako wapi. Kwa fitness ndio the best saa. Yeah, ndio the best. The best editor, of course, anakuwa kwa background. Those are the kind of guys you don't get to see. Kabisa. Ni kama ule mama usonga mukimo siku ya harusi, wata nisema siku ya matamu. Mukima harusi na matanga ni gani nakuanga tamu? Asa unajua matanga bro inakuanga nikaa kudishi. So, I think ni matanga bro. Yumi kuna matanga niliendanga bro kwanza ni kama iliku. Yondo, yani zile matanga nimeenda ndo zime utudu harusi. Bro kwanza sewetu wa western. Sasa ndo hiyo bro. Pinganga sherehe bana. Ndo hiyo sasa bro hiyo sasa. Ndo hiyo sasa bro. Okay. Tuko ngea vibaya lakini. Asa unajua wana konsidanga kaa matanga ni... Wanasemanga ni huyu mtu anafanya harusi. They celebrate life bro. Wana wataka ni kijana mdogo si mtu mzee sana amebebi. Yeah. Wanasemanga ni harusi anafanya na watu wa afterlife. Noma. Naona? So kwa hawa hakuna huzuni. Sasa kuna ile kulialia kiasi. Bro ng'ombe zinaangusha hapo bro. Na kukata wimbo. Mimi bro nilikulanga mpaka huyo boy big up sana boy wangu Elvo kama by any chance atacheza. Bro ni mwanzo wake alikuwa amepasa. Nakumbuka nili drive 13 hours mpaka huko mwisho sijui wapi huko kwa Lake Victoria huko sijui wapi huko. Mimi ni Busia ama ni wapi? Lakini bro nilienda nikapata kitu ya kwanza hakuna bezi ya kulala. Nililala kwa steering bro. Allah. Wazito wameshona mpaka grawa sawa wamelala wamejaa. Hey. Nyama bro ng'ombe zilichinjwa. Ushaikula nyama buda unaletewa kuku ng'ombe yani una dish na ile sembe fulani ile elastic ile unaivutanga hivi kama blada bro. Ukiiseti hivi na inashika tumbo hivi. Ndio hiyo. Alafu sasa mnapigwa ile ni busa ama ni nini bana. Ile wazito hey. Walazima tu. Big up sana wazito wa Western wazito wa Western. I think siku moja tunavaa tuende zile ma events za bull fighting. But hizo zinga zinakuwa kila saa. Zinawezanga mbaya sana. Zinawezanga na zichekingi kwa nini? Zinakuwa mimi niliuliza mzee bull fighting ni kitu nafanyangwa kama event kama tatu kwa mwaka ama yeah. nini? Akaniambia ati nini? Every Saturday kuna bulls na vipigana huko kwa kosi. Na hiyo ni form bro. Hiyo ni form. Sasa unaenda tu huko. Na unajua hizo. Hebu imagine uko na drone. Una drone fiti. Una shoot kitu kama hiyo. Una shoot kitu kali 4K. Na sijui kwa nini wazito hawajafikiria hiyo kitu. Alafu sasa pia kuna kamera ziko fiti gimbal. Yeah. Alafu sasa unajua vile mabulls zinapigana sasa na kuanga hapo. Yeah. Risk lakini ni risk worth. Labda tunafaa kuinvest and to buy bull moja tu iseti stereo fiti na tuipige ngwai. Tutatafuta zile mabulls naitanga waje. Zaitanga wa Belgian blue cows. Ndio hivyo sasa. Zile zenye zinanga mayo start. Inakuwa undefeated bro. Eh, najua editor atapull out hiyo video. Belgian blue watu waende wasome kwa zero na zero bro. Wataimaliza hiyo bro. Lakini hiyo ni fiti. Kama unaweza weni wa hizo ma area tafuta drone. Hiyo ni footage inaweza kupatia ni. Tafuta drone. Ukwanga tu msaw bull fighting tu na record hizo video. Hiyo ni for na hiyo episode after episode. Hey, love imagine two bulls zinapigana na huko hapo tuna drone na circle na circle na circle na uko na makamera umetaga sasa unapata content moja safi mbaya. Kitu kali. Kitu kali hadi bulu unaivalisha ka headset hapa hivi na kurekodia ukipiga mamua mzee. Alafu sasa uko na kamera kali na tu record hiyo kamasi ikitoka mzee. Una record mpaka muscle bro pale mzee ikicharge. Ah hiyo inaweza kuwa video kali. Mzito amepata idea hapo mzee. Alafu of course naletea editor wangu yeah. Paul created it weka underscore hapo chini. Kabisa. It's the guy to go for. Yeah. Time natafuta vitu za fitness of course. Kabisa. Me himself yeah. Free of charge because these guys. Anapiga job amazing. Anapiga job amazing. Sina kitu cha kusema. Yeah. He's the best. Job iko amazing. Jamaa kona roho safi. Maybe ni kazi tu tutamoverwhelm nao paka akae tu kwa nyumba tumfungie huko. He's the best in the game bro. Yes. Tukiongea mambo ya fitness. Right, tulikuwa wapi? Tulikuwa mwanzo tunasema story ya Mwasi. Eh. Oh Mwasi chairman pale. Ni jamaa mrespectful. Unajua ni fit kubea na props bro mali iko. Yaani ni mse. Mimi na kushow kitu moja. Mimi na Mwasi ati
si ati mimi na Mwasu tunajuana ati kama mko na relationship flani sana, unaona yeah. Lakini when it's time to talk and to talk serious things, Mwasu unamtafuta simu moja hivi, Mwasu kuna kitu flani na ni flani nataka nifanye hivi na hivi, itakuwaje? Yeah. Anakuambia go ahead, hivi ndio kuko plan hivi, this is the best way you could have done it. Yeah. Mimi najua industry vizuri, fanya hivi na hivi. Yeah. And that's it. Mnafanya biz, mnanyamaziana, maybe the next time mnapatana ni kompe flani, but mkipatana you carry on from where mlisimama. Mimi msetu wako na roho safi bro. Rolling, rolling fitness. Ukikuwa na roho safi. Mimi nawaambianga sijui msifanye nini, lakini endea supplements. Ukitaka whey protein endea kwa mwasa. Ukitaka creatine, ukitaka BCA. Na ujua amekuwa kwa game bro. Kuna ile body bioelectric impedance. Yeah. Yo mashini. Noma. Yo mashini by the way, mi kata down, hii mambo ya sijui trainer umeingia, umefika gym, weka client, yeah. Ya kwanza. Yeah. Unaenda sijui naenda kupimwa sijui hapa, sijui na tape measure sijui wapi, sijui mara shingo. Hebu niulize, hizi audio data ma trainer wakota wanafanyanga nini? Ni suti wanataka kukushonea nini? Ah, sasa unajua bro, sasa unajua lazima uchachishe bro, uonyeshane, uonyeshe client aje. Ah, wewe kuna shughuli za kusho. Mimi nakuanga na Des Palace Smart Gym. Yeah. Des ma clients wake wote anakuanga mbele, amewapeleka kwa Mwasu. Yeah. And Mwasu anaweza attest kwa pigwe assessment fit. Assessment fit jua muscle mass yako, consultation, trini, bone mass, water mass, ile bioelectric impedance machine. Inakupeanga hizo vitu zote. Ndio at least uweze kuunda meal plan ama workout routine yenye itakuwa tailored towards goals yeah, zako. Yeah. Otherwise ukinipima tape measure, kwani ni cherehani zilihamia gym? Hata ujue kama water intake yako iko sawa. Yeah. Yaani by the big apart, mimi nimepeleka wase kadhaa hapo. Na uzuri raise yake inakuwa fiti sana. Sibi mwache. Kama yeye ni kwa tautano wa kupima hiyo tautano. Hiyo ni kupimwa bro na kuinterpretiwa. Na sometimes nishaipeleka mpaka kuzo yangu hapo. Alikuwa anataka kwenda kubai sap. Mwasa akamshwa hapa. Na mimi sitakuuzia sap ati unauzanga sap. Wewe uhitaji sap. Enda ukunywa maji buda na ufix diet yako kwanza. Ukishatengeneza hizo. Wewe ni msana kuonyesha hana tamaa. Hana tamaa ya do. Hana tamaa. Hana that's why nakushow. Yeah. He's among the very few people wenye nimepata wenye ni wase yani wako na roho safi. Unaona? Na Mwasa amekuwa kwa game for more than 20 years bro. 20 years buda wewe unajua hata uko unajua mambo ya fitness bro. Unaona? Sasa hivi niko 30 yeah. Minus 20 ilikuwa miaka 10. Hauko unajua mambo ya fitness. Bado nilikuwa karibu na jikojolea. Sasa ndio hivyo bro. Sasa wewe niambie. Na sasa ndio Mwasa kuja akaye aseme ati anakuongelesha na kusikiza. Yeah. Si unaona bro ni out of due respect. Hakuna kitu kingine, ni out of due respect. Yaani ile tu anasemaje. Huu mzito nimesikiza shughuli yake na feel kuna kitu yenye anaongea ina make sense. Na feel tunaweza guideana hapa, tunaweza saidiana hapa. Lakini bro anaweza amua tu aseme huyu ni mtoto mdogo. Huyu hakuna kitu ananiambia. Like huyu ni toddler kwa hii game. Na hey, you will not take anything. Hakuna nini. Na hiyo ni ukweli bro. Kuna brandi zingine mimi usema ni kama pia mzito wangu, boy wangu pia Sadiq. Wacha tu ni big up awase. Sadiq pia ni jina kubwa bro. He's a big brand. Juzi sijui kama uliona kuna ka clip tulifanya nako ka Nairobi zoezi. Nataka wasawa juu. Yaani huo mzito mimi akunicharge nini. Alinishow niko unajua nikamshow Sadiq mimi najua like wewe ni brand, unaona? Na hawa zito hawata kulipa. Juu hata najua hata fika bei ya vile unataka. Lakini ile tu best ukikataa you will understand but nataka kupiga hii shughuli na nataka tupige na wewe. Mzito akanishow ina ngori. Na hata nikipiga hizi shughuli alinishow. Lazima ukifanyisha wase interview, unawashow mention channel ndio ikusaidie kusell. Yaani ni msee amenisaidia mara mob sana. Yeah, una learn kitu kwa. Na game party ya Bob bro. Na huyu msee amekuwa kwa game. Mzito ako na sijui over karibu 1 million Facebook, sijui Instagram. Yaani he's a big brand. Yeah. Akisema sasa tuongee biz. Hata uwezi afford consultation naye. But ni msee yako, ako down to earth, unaona? Na hiyo bro, through hiyo amenisaidia, mimi nimeweza kusaidia wasee. Sasa tukifanya hivyo buda tutasaidiana. Lakini hawa watu wengine wenye wasee wako na ustaa mingi, kiburi, madharau. Unapotanga hata wasee wako ni master tu hapa kwa kichwa. Ah, hiyo manze, hiyo. In real sense wasee. Hiyo si attitude poa champ. Si attitude. Wazito tukue watu kusaidiana. Si lazima tuwe msee do. Unajua champ ni mtu amekubalika na watu. Kabisa. Like a leader. Kabisa. Unaona? Yeah. A leader ni mtu amekubalika na watu. Yeah. Eh, ni kama ile siku yenye Mike Tyson alikuwa anaulizwa wakati ya Muhammad Ali ati Floyd Mayweather alisema yeye ndio the greatest boxer. Yeah. Alafu akaulizwa Floyd Mayweather anaweza peleka watoto wake kwa shule tu atembee kwa streets hivi awapeleke. Haizi tembea. Haizi tembea bila bodyguard. You rub shoulders with the wrong people. Kabisa bro. Ndio. Yeah. Lakini Muhammad Ali alikuwa ametembea dunia mzima, he was walking all by himself, fanya charity. Anaenda kila mahali ameambiwa so champion ni mtu mmoja amekubalika na watu. Yeah.
Naona? Yeah. And to be a champion, you don't even have to do so much. Just be yourself. Unajua bro, hukuna yo charisma. Antondo usaidia wasee. Yeah. Si lazima unipedo. Si lazima. No, unaweza sema aje. Pedo ni meaningless. Unaweza sema, niko napenda hii shughuli yake. Wacha nimpe platform hapa kwa IG yangu. Hivo. Unaona? Simple. Wacha tu nikam, nimsikize tu Kenya nasema. Ni bro, unalikuwa nataka tupige story. Mi ile kitu hiko, mi sitakuja mahali huko juu, niko na mambo mingi nafanya. Yeah. But we kama unaweza spare time ukam, we kam tutapiga shughuli. Bro tu hiyo kitu moja, because hiyo interview nilifanya na Mwasa. Yeah. Inafanya, msee kama wea ntoki niona na Mwasa unasema, kama Mwasa amepatia huu msee audience, wacha pia mimi nisikie huu mzito anasema nini. So hiyo kitu mimi ilinisaidia sana sana sana. Mwasa kuna kunipea doa, kunipea dini, but kunipea tu time yake bro, akanisho. Yani ile time, hata labda unauliza maswali za ujinga, hata labda content yako ni ya ufala, but the fact to that ameona ume reach out na anafila anaweza kusaidia. So hizo ndio vitu zenye manze tunataka kwa industry. Hizo ndio roho tunataka. Hizo ndio roho zenye tunataka. Mzito wa kireach out Anton anataka kuingia stage. Usimwambie consultation 5k hapo hivyo. Unaona? Yeah. Kuna ile kitu of course kuna biz, lakini msia anaweza kuuliza Anton nafanyanga hivyo 1 2 3. Unamjibu tu ama msia anakuja naweza kupata time to come to try. Wazito wengi waki most probably I don't get even other questions from. Yeah. Wazito sana anything to do with steroids. Yeah. Sana sana napatanga kutoka kwa tule tu gym bro wenye tuko na Kierere. Yeah, yeah. And there are two things. Naweza amua nijibu mse ni stranger ni mjibu maswali zake. Na kujibu. Yeah. Naweza yeah. maswali ngapi? 2, 3, yeah. fikia 5. Yeah. Then maybe niko katikati ya zoezi nikwambie bro, sahi I'm a bit busy. Yeah. Maybe ukibook consultation, yeah. I'll be able to create time for you. Yeah, yeah. Unaona uko na maswali mingi? Yeah, uko na maswali mingi. Yeah. Eh. Yeah. So unatumia mse red card naambia book nini? But mimi ukinipata utake tu kuniuliza maswali hata saa hii nikwambia simu yangu saa hii kuna conversations zinaendelea hapo kama mbili. Najibu tu watu maswali. Yeah. Gani iko safe? Yeah. Gani itanipea vascularity ni? Yeah. Gani itanipatia nini na nini? Naomba ni hii na hii na hii. Yeah, yeah, yeah. Dosage ni kiasi gani hii na hii na hii una run for certain period. Yeah. Zingine nitazuia side effects naomba utahitaji hii na hii na hii. Yeah. You see, kama niko tu kwa simu na niko hiyo hivyo ndio inafuata. Hivyo ndio inafuata. Eh, lakini ukiona pia mse mimi by the way one of the things pia mimi utumia kuangalia kawa sawa kwa serious. Niyo consultation fee. Kabisa. Especially strangers. Yeah. Sasa nipigie, nimetoa namba yako TikTok. Yeah. Sawa, unatakaje? Nangetaka kujua a little kidogo kidogo kuhusu steroids. Yeah. Namuuliza uko na maswali mingi? Eh, kaniambia niko na maswali mingi. Ambia bro itabidi hii tuiconvert kwa biashara. Yeah. Because I have to give you time. Yeah, yeah. Ona? Yeah. You're not paying for knowledge. Yeah. You're not paying for for my time. You're paying for conversion to your time yangu. Yeah. Equation. Yeah. Hiyo bro ina make sense. Hata mimi wazito unichapia na naambia ngade same thing. Which is okay. Juu hata mimi uliza Paul. Yeah. Uliza Paul the editor. Yeah. Siku nilienda kufuatana na editor ya kwanza. Yeah. Paul alishangaa nimemtumia pawa ya nini. Yeah. Nikamwambia bro unajua pesa ni kidogo. Yeah. Lakini kuna vitu umeniambia hapa zenye sisi. Yaani nime appreciate time yako na najua. Eh. Nimwambia do ni ya consultation in quotes. Yeah. Eh. Na hivyo ndo inafaa kuwa. Hivyo ndo inafaa ikuwa. Hivyo ndo inafaa kuwa. Eh. Yeah. But hii industry yetu iko na tu vitu here and there. Kuna watu wanafikiria wako so ahead au hataki kukupatia time, which is okay. Yeah. If this out I could prepare niko time yeah, yeah. Sawa. It's okay. That's why nimesemaje Anton. Yeah, I understand. Nobody owes you anything. Yeah, yeah. So that's why Anton liko na kushow. Yeah. In this life hakuna mtu anakuwa anything. Nobody. Hata nikikuambia Anton nataka tupige shughuli na ukatae. Of course kama binadamu nitasikia vibaya. Yeah. But nobody owes you anything. Unaona? Yeah. Lakini sasa for the sake of the industry. Juu Anton hakuna mtu anaweza grow solo. Hata ukuwe mnoma aje. Unaelewa? Hata ukuwe mnoma. So mimi wanaangalia nasemaje? Tuko kwa the same industry na wewe. Umenipigia niko ni aje? Niko na event nilikuwa nataka kufanya 1 2 3. Unaona? Nikikupatia red card sasa ile yani strict kabisa 1 2 3. Kama event yako bro inatengeneza do, unajua of course utajua. Yeah. Wase warupas wakikukontact saa hii, utajua wazito wako na do. Unaelewa? Unajua wazito. Unajua wasee of course wako na do. Yeah. But sasa kuna msee anaweza kuchapia sema kama Kikuyu place ulikuwa na train. Akwambia Anthony aje. Niko na event fulani hapa. Na ninge kama unaweza make time attend inaweza kuwa nitakuwekea ngata unaona utanipatia public so unajua wewe unaweza amua kama ni biz unajua kama ni biashara inafaa kwa red card ni red card bro red card naelewa unaweza mwambia mimi ndo red card yangu yeah. Na unaweza semaje wewe mzito niwekea ngata nitaona nitakam yeah. Iko lini iko sato ya hiyo sato nikiangalia kalenda yangu niko free nitakam yeah. Akikuwekea ngata hakuna kitu amekupatia bro unaona but wewe umesaidia huo msee juu hiyo presence yako itakuwa na impact kubwa sana kwa event ya umse. Unaona? Sasa hizo ndo vitu zenye nasema. Tujaribu kuangalia hiyo angle hivo. Bro itafika hiyo place ya do anto. Kuna time itafika. Time ya do itafika. Itafika anto. Yani tutakuwa tukika hivi. Hata tukifanya podcast kama hii. Yeah. Unajua huu nyanga wanaenda kutengeneza do. Unaelewa? Atoe pesa. Huu jamaa atoe do. Unaelewa? Like, najua fiti whatever we are doing. Yeah. Probably inaweza kugenerate ya good money. Hmm. So kwa nini tufanye for free?
unageta ntu. Lakini sasa sahi atuko hapo. At this moment. Sahi atuko hapo. Mina samanga at this moment in time. Atuko hapo. Hata yo red kadenyu unapeana bro. Hata ukisema msia atuwa ubutano. Bro yo doni kidogo sana. Kulingana na ile research umepiga zile vitu najua nini. Mingi na miu soma throughout bana. Nona. Miu soma throughout. Lakini lazima tucharge kulingana na vile kuko. Kulingana na vile kuko. Tutafika hapo bro. Tutafika. Sahi bro, mi wambia wase. Hizi vitu zanye mudu hizi ma content. Juu nimeongea ongea na ma content creator. Post. Tuseme sasa nikiamua kucharge venye nafaa. Nafaa kukucharge doya kukuwekea picha kwa IG yangu. Nafaa kukucharge doya reel. Na doya stories. Izo ni nini tofauti zote? Tofauti. Aya, length pia ni tofauti. Unaelewa? But hatujafika hapo. Following yetu bado ina grow as an industry hatujafika hapo. Lakini tutafika hapo. Tutafika, ipo. Unaelewa? Ipo, ipo. So saa hii tungangane to grow industry because tuki grow si wote tuta tuta grow. Industry ki grow itaanza kujenerate hiyo pesa na hiyo pesa tutakula. The lakini brand sasa, is too big. Lakini sasa tukianza kuonyesha na ustar saa hii anto. Nikikudungia champ manze unanisho. Wewe mzito. Wewe manze kama una 30 hiyo shughuli wewe acha nayo. Nakwambia anto but wazito wanaitisha interview nini? Hauna wewe hiyo ndo red card. Unajua red card ni red card bro. So wewe kama una value wewe fika bei. Bro kuna mali tutaenda sita kudanganya. Hakuna place tutaishia. Tukianza sasa kila mtu akae na hiyo sasa ulimi yake. Kila sasa msaya kae kulingana vile anajisikia. Manze wazito tuache hizo manini. Sana na ni bodybuilding sana bro. Wazito wa strongman hawana hiyo kitu. CrossFit bodybuilders bro mimi nakwambia juu nimetembea. Mimi sijui ni nini. Mabodi bro mkona nini mingi sana bro. Itabidi watu hamna roho safi bro. Yani ni kitu na hiyo bro inachangia pia sport. Sport ina lag tu. Hebu imagine vile new train pamoja bro. Mabodi wangekuwa wana training pamoja. Yani fan base yako wewe manzi umeenda pale vile upiga na Richie, unapiga na Guya. Unaelewa? Imagine wasa wangekuwa wanafanyibu. Kama kategori yenu ya heavyweight. Mnapiga zoezi pamoja vile uliona kina Siba mwakifanya. Wote walishikana machampo wa classic physique wakaenda kupiga zoezi pamoja. So machampo wako wanakaa pale wanasema hakuna Guya uwezi finya anto. Anto ndo champ wetu. Wasewa Guya naye wanakaa. Hiyo ina create hype. Guya na kuintroduce kwa audience yake, unamuintroduce kwa audience yako. Mnagrow, ina grow engagement kwa post yako. Brands pale zinaanza kuona. Wait a minute, huu mzito manzi yako na engagement. Wacha tumrushe kaka product kama. Kichaga iko hivi. So wewe uko na endorsement, wewe una push uko sijui supplement gani? Guya ndo ule ana push sijui viatu gani, Richie ndo bro, hata mkisema mpatane mahali mkuleka nyama, nyinyi wote mko fit. Ni kweli. Lakini sasa ana pull ni yake. Exactly. Lakini sasa mkikaa ngumu, mimi siwezi fanya na Anto ati Anto atanifinya. So sasa hiyo manzi itaniaibisha. So wewe bro unabaki pale na engagement ya 3 comments. Guya naye anabaki pale na zake 2 too polite. Nyinyi wote mmesota bro. Hivyo. Hakuna mali mnaenda. Hivyo. Hiyo ndo kitu yenye hawa zitoa. Hiyo ustar bro iko kwa kichwa ya wasi. Hakuna kitu. Bodybuilding inafaa kuwa easy man. Inafaa kuwa easy ifai kuwa na hiyo stardom okay hata kama mtu anafeel yeye ni star it's okay hapana bro hatujafika hapo bro bado body mgani mwenye anaweza simama aseme ati akienda kwa audience ya wase tuseme event kama ya comedy wase watajua ni nani. There is no one bro. Chris ni international lako generation nayo vile tu nilikuwa nakwambia wazito waliposti nini yake na Kasipulu wanasema ati a gym guy. Bro, 8 times Qatar strongest man bro. Mzito ametokea kwa generation Iron bro. Unamuita gym guy. Sasa na sisi zami na wewe tutisami na wewe. Zia duko. Bro, sisi tuko la accomplishment kwa ni jump. Kwa conversation aduko. Mzito amecheza nini ya powerlifting, amecheza bodybuilding, amecheza strongman, anaitwa gym guy. Na hizo accomplishment zote. Sasa wewe anto atakuita aje basi? Mimi hata siko. That's it bro. So unaona. So hiyo nini hiyo ustar tunafaa to understand. Labda ni the steroids guy. Sasa unaona industry yetu bado ni ndogo sana champ. Unaelewa? Tunafaa tusaidiane tu grow sisi wote. Ndio hata ma advert bro hizi ma vitu kama sijui vast man sijui ni. Haifai kuwa bro ni wanyonge wako hapo bana. Bana naangalianga tu jamaa hapo hivi tu hatuna maso. Ati poster manzi imewekwa hapo hajaja kajamaa kametoa shati bana. Kamekonda. Haifai bro. Inafaa kuwa na machamp buda. Kama ni mademo anapewa mani. Kama ile siku nyewe Wilson. Wilson unane. Wilson unane ile ifanya advert ya. Iyo. Na ilikuwa fiti sana. Unaicheki. Ilikuwa noma. Na haka pigia na ingine sibili kwa Elianto. Ama sibili kwa yapi uko cost. Sibili sibika unakumbuka. Pia wesonga asha ipiga advert ya bet. Imbet. Bet Kenya ama zini. Sasa wazito kama ubro anafakufanyi hizo mashugli. At least hata ukiona wesonga kwa poster. Utacheki uni mzito ana train bro. Kwanza ya songo unajua anakuanga na hiyo character ya ya body ya modeling fiti, modeling hivi na pia modeling ako fiti alafu ni anapenda kuoga fiti style yake kila style kila nini dress. Sasa that's it bro na hiyo ni a good representation of lifestyle yake kila kitu. Sasa ndio hivyo bro hivyo ndio inafaa. Unaelewa? Sasa yani hiyo collaboration ile tu kitu yenye na insist ni
bro, hata kama wewe ni nani, hata kama wewe ni nani bro, you can't grow alone. Ni kweli. Lazima hata Mwasa anahitaji Simba, anahitaji Oak Pro, anahitaji nani to market his products. Ni kweli. Unaelewa? Lakini sasa akitokezea sema mimi unajua mimi ndio nimekuwa kwa industry nyingine watoto wa juzi. Bro hakuna place tutaishia. Hatutaenda. Tutakwama hapo si wote. Si wote tutatii hapo na tutafilisika bro na si wote tunataka do. Eh, hey, tunataka pesa by the end of the day it has to pay. Tunataka bro kama tunaweza kwa tunapiga chuma na inatupatia do. Kweli? Hii mwili ama shughuli tunapiga inafanya hivi. Si ndio hivyo bro? Yaani haufanyi shughuli nyingine. Hey. Ati wewe unajua fiti uko na range yako pale bro unapiga shughuli yako. Na ni ile shughuli unapiganga yenye unapenda ndio inakulea. Ndio hiyo. Unaona? Naweza kuwa by the way, ukaweza make your passion ikuwe ndio cash cow yako inakuanga fiti bro, umepona bro. Hapo umepona bro. As in unaando ukiwa shughuli yako. You will never work in your life bro. Kama wewe vile unapenda ku train bro, una training yuko 4 hours. Yeah. Na every time una train unajua ukomboka. Ati wewe kazi yako ni kutula. Ndio natokea na train, nakuwa fiti mwili na nakuwa fiti na bado na mfuko inakuwa fiti. Ni tena mbaya bro. Tena si ati kukua tu fiti. One stone. Ni kukua fiti bro. Yaani ile design ukiona kama Mr. Olympia Derry kama Sibam bro. Eh? Yeah? Siba mbro mse ufinda kwa flight aki travel. Anapiga masemi na wapi. Hey. Unaona? Alafu kwa sasa hivi yako prep mode data sasa yametulia tu. Angalia hata mse kama Ulysses. Uh-huh. Ulysses anashinanga unamwonanga sijui wapi, sijui kulikuwa na nini ya expo wapi, ndio China wapi. Huyu mzito bro ako na do na ni kitu yenye yani yeye sasa hivi hata ni kumaintain. Kumaintain tu? Unaona? Yeah. But sasa anakulia fully from that bro. Hiyo kazi yake yuko travel expo. Sasa sell supplement, yeah. Sell brand yake kila. Sasa hiyo mwili yake bro inamgaramia hiyo kitu yote. Ni kweli. Sasa lakini sasa hii hapa hivi Kenya hatu na bro. Si wote tunangangana hata kama kuna wasi ati wanapiga piti wanapata. Bado you can do better. Can do better. No, yeah, you can do better. Unaweza na unaweza kuata unaitwa hata citizen pale. Uh-huh. Tunasema ule ni Richie. Yeah. Ule ni Richie manze pale anaongelea mambo ya industry. Tutakuwa na games ku flani, tutakuwa hivi. It takes this 1-2-3. Lakini sasa hata ule mse mwenye hayuko affiliated na bodybuilding ama si body ama si mse wenda hivyo anakaa kijua kweli kutakuwa na event flani ndio hivyo sasa bro na atakama but sasa hii hakuna bro hakuna sasa hii ni wasetu comedians musicians bro au wasa wako kimoja ma content creator fitness bro hakuna akina njugu shina kina pana hakuna mtu anaweza jiita celebrity kwa fitness name one person bro mwenye unafikiria ni celebrity celebrity ni mtu mwenyewe anajulikana outside industry yake yani unasema kama vile msee kama Njugushi unajua of course comedy naguza nini zote kweli unaona aya ama msee kama Omanyala unaelewa Omanyala eh Omanyala anajulikana outside as for friend anajulikana exactly now that's it bro name one person mwenye kwa nini yetu unafikiria kwa hivyo hakuna na sasa bro hiyo ustani ya nini chapa hiyo ni usta bro iko kwa kichwa ya wase mabodi huku hivi bana watu wanatuonanga wanafikiria sisi no bounce hapa hakuna wewe muda una mtu anakuona anasema huyu ni mzito wa club like it by the way yeah, so hakuna hiyo nini ati tunafaati kuwa ati tunaringiana tunafaa kusaidiana champ ndio hiyo tufike huko juu manze na mambo itakuwa fiti ni kweli si ndio so I think tumemaliza hiyo gumzo ya nini wait tumemaliza leo nini ya Rupas ya Rupas ama Rupas kuna anything else tunaweza ongezea Rupas I think Rupas wanaanga nini wako tuna tu vitu kidogo kidogo hivi tunakaa tu useless tu nilikuwa na issues nne yeah. And I mentioned that yeah Yani ya raskumbuki. Yeah. Yeah, but I tend to think with as time goes, yeah. Now that tunaongea na Mwas, yeah. Tunaweza make hizo suggestions. Yeah, yeah, yeah. True, yeah. True. Yeah. Yeah. Asa unajua hii ni ile, hii ni ile feedback ya mafans tu. Unaona, hii ni ile sasa wasee wakisikiza, mafans watacheki. So kama hata uko na suggestions zingine, unaweza ziweka hapo kwa comment. Yeah, yeah, yeah. Kwa comment. Najua tu one or another zitawafikia. Zita somo tu, yeah. Zitawafikia. Si marketing team yao, watasoma yeah, hiyo comment. Zita, one or another tu zitawafikia. Nani vitu zenye zitasaidia pia kunini sport. Yeah. Kwa sababu nilikuwa na kushow, hatuna podcast ya fitness. Hatuna, na hizi ndo vitu zenye. Yeah. Mimi niliangalia, mi anto Mr. Mimi kukua athlete bro ni ngori. Mimi najua mimi sina hiyo nyota ya kuwa athlete. Yeah. The best I can do, hii shughuli yenye nafanya, yeah. Naifanyanga effortlessly. Na wasi wengi hata wasi unaonanga tukipiga nao mashughuli za event. Mimi I don't charge them, sita kudanganya. Unaelewa? Yeah. But mimi najua kuna place yenye tutafika, tuongea story ya do. Kuna place yenye tutafika, yani tuongea. Sasa nikange nikijua. Wewe anto wacha kunipima. Umeniita hapa bro. Toa pesa. Umeita wasee hapa hivi na wanawasee ni dhao mbili hapa wazito wanatoa yeah. Doa alafu unaanza kunipigia story ati unajua niko unajua tunasaidiana yeah. Talking of which kwanza ya mzito wacha shughuli yetu inafai kwa kwanza tunafaa tutafutie madem kitu yeah. Ya kufanya yeah ah ka bila nilikuwa suggest yeah tunafaa tukue na something for the ladies watu uzusha huwa tu mambo zako za wanaume yeah. Steroids juu nini
So nilikuwa nafikiria nifanye event, maybe event ikuwe na maybe kazumba mahali. Yeah. Kuwe na zumba. Yeah. But after that, ladies waweza kupata advice about nutrition, yeah, fitness, training, yeah, na kila kitu. Yeah. Na hapo nilikuwa nataka pia Mwasa kuja na hiyo machine yake ya BIA, yeah, electric impedance machine. Yeah. Akuje pia mademi hiyo siku apewe feedback, ashukishe bei hiyo siku, maybe from 5,000 ifanye ikuwe 2,000. Yeah. Unaona? Yeah. Hiyo siku hizo doktori akuje na sound system. Hiyo siku hizo doktori tutamwambia tu abarikiwe. Yeah. Eh. Yeah. Alafu sasa tufanye shughuli. Zumba, tupige zumba, shughuli ya zumba, tu dance. Alafu after that tupe madame kama maybe 1 hour ya ku advice here and there maswali, yeah, mwenye kwa na swali tunampea mic anauliza and then, yeah, jibu hizo maswali, yeah, naona, yeah. Na hiyo ni kitu tutafanya pia, that's the next thing kwa sababu sisi ni kusema na kute lazima tuifanye bro, lazima tuifanye. So organize your event, kutakuwa na zumba ya all ladies, yeah, of course kama ni mwanaume pia unataka kutokea wewe tokea, welcome through, tokea tu wewe, yeah, kuja tu hiyo siku, yeah, tutapanga, tutawaambia, tutai market, alafu tutachagua venue, mtokea hata watu 2,000 bado tutatafuta tu enough Zumba trainers. Kabisa. Yeah, sound, yeah, system of course tunaweza cover hata Nairobi mzima na hizo doktori anaweza kuna enough sound. Yeah. Kuja tukatike, alafu tujue mambo ya fitness, tujue vile tunafaa tukule, vile tunafaa tupige zoezi. Yeah. And that's it. Sema na kutenda. Hizo gumzo bro zinafaa kukua, like vitu zenye zinafaa kukua. Hiyo tu ndo the only way like Kenya. Mm. Like Kenya nye tuta grow. Yeah. Yeah, so I think tumeguzia hiyo story ya nini? Yeah. Story ya your Rupa Zuli inafaa cha. Yes. Na this year manzee na yani niko na high expectations champ. Vile nimesikia hiyo lineup ya wazito vile wana come through, location ni best. Then sasa unajua Rupa zinakuanga bro, wazito wengi tunatoka Nairobi ndo tunaenda huko. Yeah. So unapata ngata fans, yeah, kubwa ni wase wenye wameka. You know, other last time kwanza ilikuwa ile siku yenye kulikuwa na cash crunch. Yeah. Ilikuwa ile siku yenye wasa wamenyoroshwa economically. Yeah. Hata hiyo siku ilikuwa mbaya. Udukuti. Nilikuwa piga hesabu ya kuweka Subaru yangu fuel ya ngirika 25. Wewe unacheza bro. Hiyo siku ile siku fuel ilikuwa imeruka. Wewe unacheza. Wewe unafikiri mimi nilitiaje? Yes, kuna mwanamke anapiga hesabu za kuweka Subaru yangu fuel ya ngiri mbao peke yake. BNB unapiga hesabu ya kaa ngiri 10 hivi. Of course BNB mtachanga changa here and there. Ni noma. Fuel wezi shinoksu. But maybe you can. Noma. Nikapiga hesabu hivi nikaona nahitaji ngiri kaa 30 hivi. Sema hapana, hii pesa naweza itumia somewhere else. Yeah. Tulika pool, tulienda na Farhan. Yeah. Ambia Farhan hii lori yako, tutaendesha hii lori pamoja. Yeah. Eh. Yeah. Sasa tu hii lori pamoja tuende hivyo. Farhan akaniuliza utakuja na nani? Nikamwambia nikuja na nani? Kanaambia wewe bro kuja tu Land Rover iko na viti 3. Yeah. Hii nyingine yote tumejaza imekuwa ni vitu za camping na nini. Yeah. Then sawa tuende tukaenda na mtoto wake. Mtoto wa Farhana anakuanga a very interesting guy. Mimi unajua he's a 17 year old kid. Yeah. But he's so interesting, so mature. Ni msee sharp yani ni wala wasee wana macho mapema. Farhana amemlea vizuri sana. Yeah. Hey bro kijana amemachua. Yeah. Kijana amemachua. Yes, kukuanza mnaendanga mna scam watu pesa. Ile siku tulifikia nyama na Farhan. Yeah. Kijana ali tuscam pesa na kadi. Bro alafu anakuscam mingi akiwa na budaka. Ni msee mchafu wazee. Ni wale watu wamegutu kama pesa. Eh hey, alafu ukifika hapo hivi unasikia Farhan amekuuliza, "Hey Anto, niko na deni yako ya diet plan na kitu fulani hivi." Eh hey, ulikuwa umenipangia haya anakutumia do anakuambia hiyo ni ile pesa hiyo ni ile pesa hiyo. Umejilipia bro. Hiyo ni pesa yako imefanya kazi. Eh, props to son of Farhan. Yeah. Of course Farhan is a good man and akwanga tuna ako too easy tu. Ah hivyo bro ndio. So anyway, big up sana. Tunashukuru kwanza Rupas. Wamefanya vizuri sana kuja Nairobi. Yeah. Wamekuja kwenye biashara iko. Yeah. That's the first thing wamefanya nzuri sana. Kabisa manzi. Hiyo location hapo ndio kila kitu. Unaona? Yeah. Hata msiaka as a fly kutoka tuseme Ghana. Yeah. Then asikia na land Nairobi kuanza. Then achukue flight ingine sijui kuenda Eldoret. Yeah. Maybe aende by road. Yeah. Unajua athletes pia uchoka. Eh, unachoka. Safiri mzee. Ah, unachoka si rahisi. Kwa hiyo unajua hiyo kusafiri hiyo jet lag inafanyanga. Inafanya hata physique yako hii. Of course. Si mwili bro inaweka maji na katalia na maji. Hiyo stress, hiyo cortisol. Inakataa bro. Inakataa kutoa maji. Cortisol, gluconeogenesis ina happen. Wewe bado una cabload. Unakunywa maji tu unashikwa na kiu. Hapo unatii. Unaenda hivi unakaza muscle ziko too flat. Yaani muscle zako zinakuwa. Hiyo siku yani ya stage unapata package nilitoka nayo kwa best lakini hiyo siku unatii. Eh, so saa hii tutakuwa tu easy tutaamka tu hiyo game day tumefanya peak week vizuri. Pole sana for all the athletes that have to travel all the way to Nairobi. Yeah. We hope physique zenu zitakuwa tu sawa. Watakuwa fiti bro, watakuwa fiti. Unajua pia tunaangalia majority. Then registration, mimi kwanza niliregister hiyo siku ya Kamukunji. Yeah. Mimi niko ndani. Ah, so ulishapiga ile ulishapiga Alibada. Eh, Alibada nishapiga 2500. Alibada niliona ni 2500, then kuna ya 35. Yeah, alafu kuna ya nje ni ya mwisho huko ni 5,000. So wazito wa register mapema bai. Sahi mapema. Eh. Watu waseme swiji yo kuhusu registration fee ati ni pesa mingi. Oh, hakuna. Yeah. Wacha nikuambie. Kuna vitu hazifai kukuzuia. Yeah. Kama unajua nini unataka kwa life. Kuna vitu kidogo kidogo hivi hazifai kukuzuia kwenda tu hapo. Lazima ujinyime bro. Yaani anything. Kama Richel sema registration fee ya show yake. Kucheza NPC mwaka. Alilipa 200 euros.
Hiyo ni kitu, hiyo time dollar kwanza ilikuwa mbaya, yeah, euro. Yeah. So ilikuwa kitu 33k. Hiyo ni registration bro. Registration fee? Noma. Noma? Noma. Ndio upata ile kadi ya NPC ya kwanza kucheza show zao. Yani ya kuweza. Nzuri but I think ukipata hiyo kadi, hiyo registration fee inakuanga ya mwaka mzima. Yeah. Kutaka kucheza game zote za NPC ni sawa. Yeah. Noma? Yeah. Which is a good thing. So I think the next time registration fee inatokea wetu watu ndo. Ipa do. Ah, kama kitu unaitaka anto. Vile tu mi ukushow. Vile mi hata ukushow. Kipiga hizi makontent zetu bro. Ile do enye bro tunatumia. Na do enye tunapata. Uwezi hata compare bro. Uwezi compare. Noona. But ni investment bro. Ni kitu enye unapenda. Yeah. Ni kitu enye unaplan kuifanya. Ukifanya unasikia fiti. Good. So at the end of the day. Vile tu umesema manze. Shilingi na mulika ya pili. Lazima utumie do. That's it man. Do. Hakuna, yeah. Hakuna ujanja. So if it's something important to you. Make sure una invest bana. Na pia inakupa ile seriousness. Eh hey, bana, kama no. Sasa hii niko serious mbaya sana. Eh, hey, kuna do yako ushajicommit yani. Ushajicommit. Hey. Kuna mahali na join the next 3-4 months. Like kana show up at certain date tutaona atia tutaona. Ah, yeah. Ushajicommit, ushalipa pesa ile inafaa kama ni hapo. Sasa yeah. Prep kazi kwako. Sasa kazi kwako bro. Yeah. Upige nini vile inafaa. Hiyo yeah. Ndio direction wasa wanafaa kutika. Eh, yeah. So wasewa register. Tutokee hiyo siku show ibambe. October 5th bro. October tarehe 5 hiyo siku. Yo siku wacha vile nakuanga na makosa sijui na chelewa sijui nafanya nini. Mapema. Kuanza mapema nitamkie huko. Mapema bro. Eh. Yo siku nitakuwa like hey noma. Bro tutakuwa vita. Unajua watu wanafikiria hiyo game bro itakuwa kubwa. Sasa wa TZ sasa hivi unajua walikuwa na seti zile zenye haziwezi onekana. Bro kwanza ule sasa hivi bro sasa sasa hii eh unajua walikuwa na seti zile zenye zinaweza fika. Wana seti na uoga uoga. Seti na uoga uoga. Eh. Sasa hivi bro mtashtuka. Mtashtuka bro. Sasa hivi wazito watakuja wakiwa nyama. Mbaya. Kwanza majuri na ule jamaa mwingine anaitwa Obadia. Obadia bro anakonga na nyama nyingine ukisoma karibu na yeye. Kuna kitu niliambiwa na Mwasi. Hata tulikuwa tunacheka na Mwasi ya story jana. Umeona ada kwa ameachilia list ya watu wamebaniwa? Sijacheki bro. Ilitoa a day ago, ilikuwa jana. Yeah. Lakini hiyo list haina mabodi. Haina? Haina mabodi. Yeah. Not that mabodi hawa kushikwa. Yeah. Mabodi walikamatwa of course. Yeah. Of course niko sure wase watu wa TZ wako kwa hiyo list. Yeah. Yalipimwa. Yeah. But walisema wanapatia wame notify hours eh wanawapatia time ya ku appeal but at the same time kuna venye ili mentioniwa kuna barua inatoka kwa MMA yeah. Franchise ya Rupas yeah. Yeah, because it's a by the way wasa wanafaa ku differentiate your franchise tofauti na Rupas na ifai kuatachia yeah, gym yeah, true. A different franchise ya gym yeah. But iko kando yeah. Wakasema kuna barua inatoka huko hivi ya kuenda kwa ADAC waruhusu wase wenye walibaniwa Rupaz 1 yeah. Na Rupaz 2 yeah. Wa compete kwa hiyo tatu. Usahi iko open. Yeah, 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 yeah. Unaona? Yeah. Then wale wasonyo wako kwa band list, wako hapo hiyo. Mabodi by the way out of 10 people. Yeah. Wasa walipimwa kama 8 walipatikana. Yeah. Pa the yeah. Vile kuko yani. Vile yani ya wali express vile yani kuko atini nikubaya. Ni kungori. Walisema hivyo. Ni kunoma. Walisema hatuta disclose. Yeah. Tutasema nani? Yeah. Nikauliza mnajua nani wanabaniwa? Akasema hapana. So Watizedi nikawa shapata hiyo habari na wote wana show up. Najua Watizedi wote wako. Wote najua walipatikana wako kwa hiyo band list. Hiyo najua hiyo wako. Sasa bro so, vitu zingine unajua si vitu hata za kupimwa bro. Wewe ukipatana na mzito. Mzito pale bro nyama hivi na condition. Yaani amekupiga condition na hiyo nyama ukiangalia hivi bro. You stand a chance. Ai. Buda, hata kama hatujui mambo mingi. Kuna mwili zingine tu ukiangalia. Kupima tu tunapima ile ya formality. Lakini hata ukiangalia na macho hivi unajua tu. Muscle bro, pure muscle. Tajua, depth hiyo muscle. So, hii industry yetu, yeah. Ikona fake nati wengi sana. Yeah. Na ukitaka kuspot, the easiest way to spot a fake nati is a guy who makes so much noise yeah. About steroids. Yeah. Unaona? Yeah. Unnecessarily. Yeah. Like for instance, uko nati. Yeah. Jai kuna ukishugulika ati, yo, unaambia watu mnatumia steroids. Yeah. Ndio maana nikikuja kutrain na nyinyi to shoot content mnaniweza. Yeah. Ziyo. Sijai sikia ukibodha kusema hivyo. Yeah. Never ever. Sijai sikia. Yeah. Go to any random gym guy mwenye hata anajua mi nakula steroids. Utai sikia kukomplain ati, yo, we unakula steroids. Ndio maana unakaa vizuri. Ndio maana uko na nyama. Ndio maana una lift heavy. Yeah. But those guys who make noise about steroids, mnawajua tu. Yeah. Eh, wale watu wako yapi about steroids. Yeah. Au ndio fake nut. Au ndio wanatumia lakini wanakuja kuambia wako natural. Yeah. They are not. Kawako? Yeah. Eh. And I'll tell you one thing for sure. Unaona pia wase wenye wanakuanga top. Wenye wana place tops kwa categories and tops kwa nini. Yeah. Wase pia ni the biggest fake nut is around. Yeah. Eh. Of course unataka kuambia wase uko natural.
unadanganya wasee, unawapea unrealistic expectations. So unataka ukunikuje nidanganye msee atakuwa na hii mgongo yangu kati akisukuma nati. Yeah. Siwezi bana. Mimi napenda kuwa honest. Yeah. Hiyo ndio character yangu. Yeah. Lakini wewe maybe unataka kutumia gear alafu udeny hiyo story ya gear. Unaona? Nataka unatumia gear na umenyamazia hiyo story. Yeah. Wewe hatuwezi kuita fake nati. It's okay. It's okay. Yeah. Na mzee kuuliza kama unakula gear umwambie hiyo ni story for another day. Yeah. Unaona? Yeah. You brush it off hivyo. Lakini yeah, kuna wasee hata wajauliza story ya gear wanakuja kuambia wasee oh msikule steroids. Yeah. Nitawafanya mkue na sijui mbo ndogo, yeah, makende tukue tudogo. It's okay. Yeah. Peanuts. Makende zinatoshana peanuts size hivi. Yeah. But ni sawa. That's for a season. Yeah. Nazia mshanga. Kama sahi nakula HCG. Yeah. And Clomifi. By Friday, makende zitakuwa zimejaa kwa scrotum. Hiyo ni kitu kidogo. Yeah. Eh. So, hii mambo ya kupewa say unrealistic expectations. Ati una show up kwa prep. Uko na striated glutes. Glutes zinakaa ngumi hivi mzee. Noma. Mbona wase una training ya wana hiyo glutes iko striated? Mbona? Eh. Na mbona maybe competitor flani mwenye una trainingi, pia yeye akona glutes striated na bado pia yeye ana claim akona ati. Si labda wanasema sababu ni fake nati, ni wewe uko na fake nati na pia wewe umemfunza kuwa fake nati. Yeah. Ama ni superior genetics. Superior genetics kwani hawa pekee ndio waliumbwa? Ndauliza kama Hanif. Yeah. Hanif uliza, kwani yeye pekee ndiye aliumbwa akaumbika? Yeah. Ndio anauliza. Unaona? Noma. Hanif anawajua wote ma fake nati. Yeah. Eh. Na hata Hanif ukimuuliza, Hanif unakula mwiba? Akwambia acha kuniuliza maswali mingi na ukule nyama yako. Unaona? That's a very genuine response. Yeah, yeah, true. Eh, true. Kama ni mtu mzima utaelewa. Yaani wewe wachana na hiyo shughuli. Unaona? Guya alikuwa cornered kwa live akauliza Guya uko unati ama uko unatumia gear. Yeah. Akasema I'm a professional and I'm doing this in the most professional way I know how. Yeah. Unaona? Yeah. A very good answer. Yeah. Kama ni mtu mzima utaelewa. Yeah. Kuja uniulize antu uko unati ama uko na mimi nakwambia mimi nakula steroid. Yeah. Eh. Unajua niliona hata Bonac bro. Bonac walimshika akifanya marketing ya USN. Eh. Jamaa content creator fulani akakama kumuuliza, "Are you nutty?" Eh. Bonac akamwambia mimi ni natural bana. And don't ask me stupid questions. To discuss vitu za maana, yeah? Eh. Vile unafaa kukula, vile unafaa kutrain nini, wachane hizo maswali. A very genuine answer. No. Eh. Na wewe pia unafaa kuunderstand. Sasa mzito bro kwa expo ya SAP bro. Anapiga mboka re. Lakini unajua sasa shida ni hata kwa wase mboka hao kwa kufuza hata hiyo bro. Mimi ndo msema hata interviews. Hey. That's what usikiza. Mimi siulizangi wase maswali personal. Hey. Hmm. Unaona? Hey. Hey. Unajua mwambie wase. Hey. Mimi sipendangi kuuliza msema maswali personal. Mimi natakanga kama anto mimi nimekujua na fitness. Hey. Na una hizo ndo shughuli zako na nikiwa nyuma ongelea yangu. Yeah. Wacha tupige hiyo shughuli. Mimi yeah, kwanza kukuuliza ati mambo ya ex wako, mambo sijui ya bibi yako. Ni za nini? Useless. Hiyo na understand ni mboka ya mablogger lakini mimi hizo maswali I don't. Sisi mablogger. Eh, sisi mablogger tu. Ile kama unanijua juu ya fitness, tuongee mambo ya fitness. Hizo udaku zingine wati sijui ulishikwa sijui wapi, sijui. Kwa hiyo achana nayo wazee. Tuachane hizo madili bana. So mbona kufale aliwapiga live like sasa surely. Msee ameplace mpaka top 3 Olympia. Unaenda kumuuliza kama ako nani? Kuna analysis juu ngapi? 2 ama. Unaenda kumuuliza kama ako nani? Aje. Sio bro hiyo ni kinonja wewe kwanza una akili. Eh? Wewe kwanza unafaa upigwe. Wewe unafaa upigwe bana. Hata mafans pale kwa comment walikuwa wanamuuliza, "Wewe lakini wewe kwani wewe ni mjinga kiasi? Hata ungemuuliza hii product ya USN kuna tofauti ya nini?" Sasa wewe una tofauti haina steroids gani? Sasa wewe unaenda kuulizaje swali ya huyu? Wewe alikuwa mejangori. Hivyo ndio pia Simeon Panda ujangori. Kilizo hiyo swali pia yeye ujamba. Na Michael Han. Michael Han anasema pia ako nati bro. Mbaya. Sasa tuko na Michael Han wetu hapa na Simeon Panda. Ah, but haifai hivyo cha. Conversation yenye inafaa. Conversation inafaa kuwa open. Inafaa kuwa open. Kwa legit. Yeah. Na tunafanya ni kuongelea bodybuilding. Mm. Wasee wajue what is happening. Safe ways za kuifanya, njia zenye ni riski za kuifanya. Of course wanasema hakuna safe ways lakini unajua bro, kama unataka kukua a pro bodybuilder, unajua route unafaa ufuate. Yeah, so Anton nilikuwa na kushow like inafaa kuwa open discussion. Unajua yes, tumepiga manini mob sana za gear. But inafaa kwa yani ni kitu tu inaongelelewa bro. Unaona? Ni conversation watu wako comfortable kwa wasi wa understand bodybuilding for you to get to level lenye wase wengi wana aspire kufika, because I'm sure bodybuilders wengi wanataka kuingia Olympia. That is what it takes. Kuna risks. Mimi naweza kuambia kwa DMs zangu. Yeah. Vijana wanacheza kama mkunji, unajua huyu yuko nati huyu. Yeah. Huyu anakula creatine na mayai. Yeah. Bana anakuambia anataka kwenda Olympia. Yeah. Eh. Yeah. Wase wako na hizo aspirations. Yeah. And they have to know what it takes. What it takes. Pia story ya medically, financially. Hey, unaelewa bro. Yeah. So wase wapige ma blood work. So I feel ni conversations zenye. Yeah.
zinafaa kuongelewa na demo zinaongelewa background zipo hapa kwa fog. Demo kuna kuwa na awareness. Si mimi watu nashinda tukiongea na mimi nilikwambia mimi I don't use steroids, sina plan za kutumia. Labda huko nikiwa kachwani naweza piga TRT, unaona? Lakini mimi si ati tukiongelea ama juu tunashinda na wewe. Ati sasa ati hiyo ni decision ya mzee. Bro, hujaiona. Unajua mimi nishaikuwa na experience zenye unaenda unaambia mzee. Mzee anakupata tu na kafiti. Amtoi. Yeah. 13 year old. Yeah. Hey, what do? You're so big. Ambia just lift every day. Yeah. I eat meat and eggs. Yeah. What else do you do, bana? Unaona mtu yako curious. Yako curious. Hiyo kitu umemwambia unafanya hiyo. Anaona 13 year old anajua hiyo ina happen. But anakuona wewe. Kuna tofauti kubwa. Anakwambia babangu pia anaendanga gym. Anaendanga gym. Lakini mbona yeye anaendanga gym daily. Yeah. Lakini amfanani. So unapata ma 17 year old hapo kwa gym ananiuliza. Anakujanga na wasikawa na wanne hivi. Yeah. Cool kid wa Karen. Hey, what do you do? How many years have you been lifting? I've been on my 11th year. Yeah. What do you do? You're so big. You're not like the usual guys. Yeah. Ambia, I train, nakula vizuri, and I take steroids. Yeah. Do not take steroids. Do not ever think about taking them. Yeah. Even though you ambia. Yeah. Your story naishi hapo. Yeah. Msee ana hata you fry. It's like wamegundua wameona kitu yani. Yani alafu wamejua. Wamejua. Wamejua huyu mzito anakaa hivyo juu ya steroids. So mimi siko ready kutake steroids. So hata physique yangu basi niko okay. Kama nakaa hivi na napiga zoezi, siko vibaya. So niko honest na watu hii kwa sababu ni teenagers. Wanajaribu kujua how to fit into the world, fit into conversations and everything. Yeah. So usipee teenager unrealistic expectations. Naambia this juu inua chuma miaka 10 utakuwa kama mimi. Si mimi nimeinua hizo miaka 10 mzee. Ama enda uangalie kuna wase tumeinua nao chuma miaka 10. Kuna best yangu anaitwa Roger. Same age tulianza na chuma this. Tulianza kuchapa zoezi the same month ama semester tukiwa shule. Na ukituangalia hivi your walls apart. Hata nikipost photo yangu Roger ameanga shukisha bana. Hizo steroids zimetosha kabisa. So there are some conversations as nafazi. Zikuwa common please. Ziache kuwa marginalized. Actually italeta more awareness. Yes. Wasee wata understand the sport better. Yes. Wasee watajua the risks zenye ziko involved. Watajua direction enye msee akichoose kuenda hiyo line anafaa kushughulikia. Yes. Na itakuwa fiti bro. Itakuwa kama majuu bro, kama dubs unaingianga huko hivyo gym. Unapata wasee wengi sana wako ongia, bado wasee wanapiga blood wako wanafanya nini. Wasee kwa wanazipina hapo kwa locker room. Ni kama tu supplement. Unapata tu msee kwa locker room wako. Ni kama supplement bro. Supplement sahi niko na ngori bro, nikifanya nini ya supplement na tusiwa huko bro, madawa nini. Brother angu alikula creatine akakufa, sijui nini. Sasa bro unashangaa. Hivyo ndio kuna kuanga. That's why one of the things zenye editor wangu ananiambianga niingie ni engage wasee TikTok. Lakini nikiingia hapo kwa hizo comments za TikTok naona wasee wako wana so uneducated. Yaani wasee bro ni kama wako teenagers. Shida engage. Wasee ni bro unaambiwa creatine bro ati itakumaliza creatine. Kwanza leo kuna comment niliona nikipost video nyingine naona mzee anasema kitamramba mbaya sana. It's okay. Najua bwana, najua Kenya nafanya. That's it. Hata kama bro hapo ndo nilisema yani hata tuko nyuma sana. Kama tunaongea mambo ya supplements bro, mtu anasema omega 3 fish oils ni mbaya sana, hizo kwanza hata zinaweza kuletea ngori sana. Omega 3 in fact hata mtu wa steroid I have to take them. Bro na wakina wamalo wakinini waki squat pale kwa kamukunzi ama nini, ati hawa sema nzee wana show off, unajaribu kuimpress watu hapo, hiyo mgongo yako wewe unajua nini ilifanyikia Ronnie Coleman. Unaona hizo comments, hata nime notice sahi niko sawa sana. Sasa nimepata provocation kama mbili jana. IG. Okay, kuna moja nilikuwa aggressive, nijibu aggressive. Ni fan mse unifollow tu. But mimi ukiniandikia ujinga, unarudisha, unamrudisha na hiyo energy tu. Hata kama unanifollow, hata kama una nini, mimi sikujui. Ukiniandikia ujinga, unamrudisha na hiyo level yako. But kuna nyingine nilipata provocation asubuhi bro. Hapo ndio nilinotice niko sawa. Mzee anakall kwa simu, anakuuliza na ukali. Tumetupa, au unajua ongei na nani, unaongea na nani kwanza, ni wale wasiuchinchini. Unajua hata unaongea na nani? Nilikuwa like na ban, nataka unataka kumbash one time. Kumbash, mazeni mwambie, uwezi nipigia masimu, wanza kuniuliza maswali za kishenzi. Nikakuwa patient. Sana. Ukacheza chini. Nicheza chini. Ngoja nianze kukata. Ngoja nianze kula trend. Utaewe. Bala. Si labda huyu mzito bro mwenye ameinua karao bro. Wewe unafikiri mzito mkimpea trend? Kikosa kijana wa 19 year old. Maze? Unaona vile huyu mzito anafikiri kwa hasira gani bana? Angekuwa amekula labda na stero. Nishangaa hiyo hasira imetoka wapi? Yaani unawekelea msee na mpaka unarudi unamwekelea tena. Sasa niliona amepiga huyo karao tekea kichwa afta ako chini. Unajua angemmaliza bro. Angemshika tu fiti hapa hivi kidevu hapa fiti. Ndio teke niliona alimpiga hivi, hakuipiga. Ingempata vile ilikuwa, ni kama ilimnyuex bro. Ingempata fiti. Mzae pale manzee mambo yake ingekuwa. Sikuelewa, lakini hiyo kijana ni hasira bro. Ako na hasira mbaya.
Nafaa check maze anga management manze. Nanishi, unajua makarao pia anakuanga provoke. That's lakini bro, at the end of the day, unasema hiyo anga manage, hiyo ni shida hata mimi nilikuwa nayo bro. Mimi nimekuwa kwa situation mob zenye ingefuatwa kisheria hata sasa ingekuwa ndani. Unaona? Hiyo ni ya kupiga piga watu ovyo ovyo, like ile tungori ikizidi. Yaani unachemka auko au fikiri. So baadaye ndo unakaa unasema, so hii kitu ikifuatwa ingefuatwa yani according to the law, bro unatupwa ndani. Na kuna mzito aliniuliza hizo mambo za anga issues, nikamwambia mimi I also tend to walk away from situations that zinaweza aggravate the queue. Na hizo bro, hiyo sasa ndo hapo bro ndo mali story ya emotional intelligence bro inaingia. Unaona? Na hiyo ni kitu bro na mbonga mwanaume. Uko bro, situation tu kidogo inaweza kutupa ndani champ. Bro, unaambia you are one decision away from prison. From prison. Noma. Ukiingia prison ndio una team. Ndio unajua sana nasema ngajela zilitengenezwa wanaume, lakini ukiingia huko ndio utatii bro. Freedom ndio kila kitu. Like leo vile tunapiga gumzo hapa ti unaweza toka utembee. Ukisetiwa pale manze ufungiwe mkatumia jela urushwa tu kwa store ya hapa ufungiwe. Manze kama uboy sasa hivi vile yako 19, unajua wazito watamfunga bro. Watamfunga na wako determined ndio kila charges zingine. Watamfunga bro. Sasa imagine huo mzito afungwe miaka kama mbao ama 30. Unafikiria kiwa jela anajiuliza huu sansea hata ningemwachia tu hiyo dinga niende. Sasa hii manzeni ningekuwa nimecheza chini. Youth yako yote, maisha yako ya familia, kila kitu nunge bro. Either uende huko kuefago ama yani umeti bro. Unatoka jela unapata technology ili change. Hata unaanzia jela unaanzia wapi? Unaanzia wapi champa? So wazito kama mnacheki hapo upande ya anga management. Manzee muhimu, hiyo ni kitu pia mimi mwenyewe najifunza na feel ni kitu ya maana sana sana. Juu wasetu wanaume kwanza tuko na hiyo asili bro. Kwanza sana. Mimi nikikata ningekula train mazee na sana sana. Juu kwanza makarao. Hiyo rage unakuwa control rage the whole na day. Road rage bro. Unachoka ushe control rage unachoka kwanza hata hiyo acha tu. Road rage bro. Mimi kwanza kuna yaani unajua sawa ukikula steroids ni sawa umecontrol hiyo rage haujai take out on the people. Sasa ina backing hapa kwa kichwa. Sasa ni balaa. Sasa uko vita hapa hivi kwa kichwa mzee. Hiyo ni normal. In fact, every time nikiingia tu kwa gari hivi when I'm on steroids or rage, Superdrol, Trenbolone, hizo vitu. Naingia kwa gari hivi kana nimepigia mtu simu. Mzee mwenye anajua hii call nikimpigia hivi ni ya dakika 30 ndio nimefika penye naenda. Juu ya hiyo road rage bana. Normal. Anyway, haya. Thank you so much for tuning in. If you're not busy, you cannot create a buzz. That's why tuko busy hapa hivi. Jaribu kuwaletea content, gumzo, kila kitu. Yeah. So until next time, stay tuned. Pamoja wazito, msisahau manze kusubscribe, kucomment hapo na kushare.